Brother Ken Wanyoike, put your hands together for Jesus as he comes. Deaconess Roseanne Onyango. Brother Gabriel Okoth. Brother David Bartasar Ohongo. And Brother John Alukoye. As they come, I have some testimonies to read from Sister Mary Atieno. She testifies of 10 years joblessness broken. And she says, I have been jobless for the last 10 years, and I fully engaged myself in all the Wonder Double outreaches. To the glory of God, last Saturday, after handing the last outreach material, multiple calls of job offer landed in my phone. I am now trusting God to make the best choice. I give God all the glory. Another testimony to be read from Sister Susan Gitao. She testifies of miracle change at a place of work. Says, for the last 8 months, my job was faced by challenges, and that is lack of pace, stagnation with no growth or salary increment. I engaged in outreaches, prayer, and fasting, and attended our last one night with the King. To the glory of God, immediately after the Wonder Double, I received a double salary hike, change of working terms that has given me rest. I give God all the glory. Somebody is learning their miracle job in the name of Jesus Christ. Your names and what God did. Heaven on Earth Church. My name is Ken Wanyoike and I serve in security. I'm here to give God all the glory for giving me a miracle car. I keyed into the outreach for the one that went for Kayole. And this week, God has surprised me with a miracle car. I was given it in a very good condition and fully serviced. I give him all the glory. Praise the Lord. Praise the Lord again. My name's Brother John Alukoe, and my son here is Brother Kezi David. Praise the Lord. My beautiful wife is seated somewhere there, and we are here to give God all the glory because of what he has done in my life. When I came to this commission, I didn't have anything, but to God be all the glory that are moving forward day after day. Praise the Lord. Last year, Shiloh, we purposed in our heart as a family to get a property that will be saying, like every other member of this commission, that no more rent. And when we got the property, I came to this church and talked to Pastor Kezi. I told him I wanted a pastor to go help me groundbreak the land. So the land was prayed for, and we started believing God for money to build to have a building there. So with divine speed, the Lord has been giving us provisions day in, day out. And we keyed into kingdom stewardship. We didn't have time to go and do evangelism, me and my wife, together with our son. But we were praying for the people who are going out. We were praying for the establishment of the souls that were being won to Christ. And also we keyed into covenant hour of prayer every day in the morning. It was hectic, but we still purposed to be going there every other day. And to God be all the glory, the provisions were made. In 3 months, the building was standing there. And I came to church one Sunday, and I talked to Daddy, Pastor Kezi. I told him, please, sir, I want you to give me another pastor to go help me dedicate the house. He said, the one we just ground broke the other day, I told him, yes, sir. He said, no, I'm not giving you a pastor. I'm coming myself to see the house. Praise the Lord. So to God be all the glory. Last week, he came. We dedicated the house. And today, we left the house coming to church. To God all be the glory. Amen. Put your hands together for Jesus.
Praise the Lord, Church. I'm Deaconess Rosanne Onyango. I have two short testimonies. Last year, during the Shiloh time, I really desired, as a family, we desired to have a home of our own in Nyanza. I became widowed some time back, and the worst part was in 2011 when where we considered to be our house in Syokimau was actually demolished. So we wanted a place where we could call a home. I thank God that come January, God gave us some money, and by divine grace and speed, by April 3rd, we entered that home. So I have a home. I give God all the glory. And then, anytime I'm doing work in the office, I work with the United Nations office at Nairobi, and we serve UNEP and Habitat. God helps me because when I'm serving my clients, I always make them to know that I'm a born again, and I make them to realize that I'm a real born again. So it so happens that one particular staff member in UNEP, I don't know how we shared, and I can't tell how it really happened. When we were talking, and then he just realized that I had a daughter who was doing law at the Nairobi University, he told me, look, when is your daughter completing? I said, by 30th of May, she's going to complete her coursework. He told me, please, can you send me her CV? And by March, I sent her CV. And strange enough, my daughter right now, she's yet to graduate. She was given an assignment, a research work to do, and she's answerable to the Washington, D.C. office. And something that is so strange to that, this particular staff member told me that normally the students they recommend, the legal students they recommend to do that work, at the end of the day end up getting a scholarship to the UK university. I thank God for everything because it's God who opened, and to all glory be unto him. Praise God, Church. Praise God, Church. Once I've come here to stand on this holy mountain to my name's Sir Gabriel Okoth. I've come here to give God thanks for what he have done in my life. Was on last week, I stood on this holy mountain testifying of termination of job because I rejected corruption. But was a way God showing me that I want to open more than 100 doors for you. And I have now received more than 10 jobs. But I wanted only one. After being terminated on 31st, I received so many jobs. And I wanted only one job. They called me and I told them, wait. And on Monday, I went for an interview. And we were many people. And I want to just to express this thing, I was not the one to be given that job. I think so, because I have been riding a motorbike, though I'm a driver. I used to drive sometimes, but there are some drivers there who are always on the road. We went to an interview. I was the one picked, and I was given a job. And even after being given a job, I was still called for two or three jobs to go for an interview. And I told them, I don't want them. You just call me, but I don't want them. But let me just assure you that being... Praise the Lord. Our brother Gabriel already has a job, and he gives God all the glory. Praise God, Church. I'm called David Batasa Ohongo. And first of all, I would like to appreciate the Almighty Father for granting me this opportunity at least to tell you whatever he has done upon my life. Okay, I joined this mission on July 12th, this year, 2015.
And God has done miracles upon my life. Okay, I was financially unstable. I experienced a lot of challenges financially. So paying my rent was a problem this month. And at the same time, I'm a student of basic Bible certificate. So from there, when I was coming from basic certificate from this church, I had a problem, you know, paying rent. I was stressed up. So I knew that just agents will come and I have not yet paid my rent. It will be a problem. But fortunately, when I arrived, I opened my door. When I arrived there where I stay, I opened my door and found a receipt that I have paid rent in cash of this month. Yeah, this is a testimony that I'm sharing with you. Cash. In cash, and you know that you usually pay in the bank and we drop a receipt in the box, but this one was paid in cash. I don't know who paid it, but it was paid in cash. I give God all the glory. Go ahead and give him thanks. Appreciate him. In your seated position, give him glory. Father, we thank you. Mighty God, we appreciate you for all the diverse visitations in the lives of people. We acknowledge your mighty hand at work. To you alone be the glory and honor. Father, we thank you. In Jesus' precious name, we have given thanks. You are the next to come with forth your testimony in the name of Jesus Christ. Put your hands together for Jesus. Praise the Lord, church. The anointing of God is the one that breaks every yoke in our life. Amen. And we are here today to be made great by him. Hallelujah. Do I have a witness in the house this morning? Do I have a witness in the house this morning? Amen. We're going to sing a song that says, I feel the presence of the Lord in this place. And I want you to join us as we sing this sweet song to God. Amen. Touch me today, Lord Jesus.
Jesus. I need you to touch me. Touch me. Touch me now, I pray. I pray. Touch me, Lord Jesus. Touch me, Lord Jesus. Lord, touch me today. Lord Jesus. I need you to touch me. Presence in this place, say, I feel your presence in this place today. In this place, I know I feel your presence, Lord. Say, Lord, I can feel your presence in this place today. Your presence in this place. Lord, I can feel the anointing, the anointing. I can feel the anointing, the anointing in this place. And Lord, I can feel the anointing, say now. Feel the anointing in this place today. In this place, I feel. I feel it today. The anointing. And it's moving. And it's moving. I know it's moving in this place. This place. I feel the anointing. I feel the anointing. The anointing. The anointing. And it's moving. And it's moving. Moving in this place. This place. And touch me, Lord Jesus. Touch me, Lord Jesus. Lord Jesus. Touch me now, say. Touch me now, I pray. Say, move me, Lord. Move me now, I pray. Touch me, Lord. Touch me. Break me. Break me. Make me. Break me. Call me. Call me. Lord, call me. Call me. Move me now. Move me. Move me.
hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. In this powerful service that is ordained for your supernatural change of level, ambao imewekwa kwa kubadilishwa kiwango chako kiungu, I see the good hand of God. Naona mkono mwema wa Bwana. Rest upon someone here. Ukishuka juu ya mtu hapa. And change your level forever in the mighty name of Jesus Christ. Na kubadilisha kiwango milele katika jina la Yesu. We serve a God who has not left us without a witness. Tunamtumikia Mungu ambaye hajatuacha pasipokuwa na mtu mwenye kushuhudia. The testimonies you have heard here today, shuhuda ambayo tumesikia leo, they are all a pointer. Zote zinaelekeza to what God has packaged for the life of someone here. Kwa kile Mungu amefungasha kwa mtu hapa. Because whatever he does for one, kwa sababu kila anamtendea mmoja, he is able to do for all. Anaweza kutendea wote. Amen. Amen. Come on, say amen. Sema amen. Just by coming to this house, kwa kuingia tu ndani ya nyumba hii, where the presence of God is available, ambapo uwepo wa Mungu unapatikana, the brother went back home, yule kaka alirudi nyumbani, and discovered that his rent has been paid. Na akakuta ya kwamba pango yake imelipwa. Who paid it? Nani alilipa? He doesn't know. Hata yeye hajui nani. But all that was there as an evidence was the receipt. Lakini ile ambayo ilikuwa inaonyesha tu alikuwa na ile stakabadhi. After he came here on Sunday, by the next day Monday, he came on Sunday, attended Bible school the next day. Alikuja hapa Jumapili na Jumatatu kajiunga na shule ya Biblia. And then God, na Mungu, moved on his behalf. Akatembea kwa niaba yake. Praise the name of Jesus Christ. Bwana sifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Today, leo, someone here, mtu hapa, who is having the same challenge like our brother, ambaye ana changamoto kama huyu, by the end of this service, mwisho wa ibada hii, your own house rent have been mysteriously paid in the mighty name of Jesus Christ. Pesa yako ya pango italipwa kiungu katika jina la Yesu. Somebody who believe, let your amen be the loudest. Mtu anaamini hivyo aseme amen. Please understand this. Tafadhali fahamu hii. When you engage the truth of God's word, unapohusisha kweli ya neno la Mungu, then you experience the flow of his power in your life. Hapo unakutana na mtiririko wa nguvu zake ndani ya maisha yako. Hearing it alone is not enough. Kusikia tu haitoshi. Doing it is what brings about the release of the virtues contained in the word of God. Kule kutenda ndio kunaachilia zile nguvu ambazo zimefungashwa na neno la Mungu. Word practice, kule kulitendea kazi neno, is what guarantees you a profitable living here on earth. Ndio inakupa hakikisho ya maisha yenye faida hapa duniani. We have nothing less than two brethren here. Tuna zaidi ya watu wawili hapa. Who said they fully engaged in the prophetic wonder double harvest season? Ambao wanasema walijiunga kamilifu na katika yale mavuno ya fungo maradufu. Sister Susan Gitao. Wakana ni dada Susan Gitao. Said I engaged in outreaches. Anasema nilijihusisha kwenda kuhubiri na kufunga na kuomba. And attended the one with the king. Na nikahudhuria katika mkesha. And to the glory of God immediately after wonder double. Na kwa utukufu wa Mungu baada ya kwenda kule kuvuna nasi. I received a double salary hike. Nilipokea mshahara wangu maradufu. Change of working terms. Na mahali pangu kazini. That has given me rest on all sides. Ambayo imenipa amani maishani mwangu. And the other person said, na pili naye alisema, Mary Atieno. Dada Mary Atieno. Jobless for 10 years. Alikuwa hana kazi kwa muda wa zaidi ya miaka 10. I fully engaged myself in all the wonder double outreaches. Nilijihusisha katika kwenda kuvuna nafsi. And to the glory of God. Na kwa utukufu wa Mungu. After last Saturday's outreach. Baada ya kwenda kuvuna nafsi kwa Jumamosi iliyopita. As the last material left her hand. Nilipopeana kile kipeperushi cha mwisho. She received multiple calls. Akapokea kupigiwa simu kwingi. Of job offer. Kila mtu anampa kazi. In her phone. She now has the positive trouble of choosing the right one. Sasa hivi ana changamoto ya kuchagua ni kazi ipi aiendee. 10 years of joblessness. Miaka 10 hana kazi. Terminated by one stroke of obedience. Na kwenda kutii mara moja tu hali ya kutokukosa kazi. I know for someone here today. Najua kwa mtu hapa. Who has fully engaged himself or herself in the one double outreaches. Ababa jihusisha kamilifu katika kuvuna nafsi kule kwa kumaradufu kuvuna nafsi.
And you were part of the ongoing outreaches. Na ukajihusisha kila Jumamosi upo kuvuna nafsi. That after this anointing service today, baada ya kupakwa mafuta leo, your heavens shall be open in the mighty name of Jesus Christ. Mbingu yako itafunguka katika jina la Yesu. Somebody who believes that open heaven is coming his way today, let your amen be the loudest. Mtu anaamini mbingu yake itafunguka, piga kelele ya shangwe, sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Bwana asifiwe. Diverse testimonies. Shuhuda nyingi. Miracle houses. Nyumba ya kimiujiza. With fantastic speed. Kwa kasi ya kiungu. Miracle car. Magari ya kimiujiza. As a result of the one double outreach. Kwenda tu kwa kuvuna nafsi. And the ongoing outreaches. Na kwenda kutokea katika kule kuvuna. I don't know who I'm talking to right now. Sijui nani nani sasa hivi. But as you engage yourself in doing the will of God today. Lakini unapojihusisha kufanya mapenzi ya Mungu leo. Whatever has been a challenge in your life. Kile ambacho kilikuwa ni changamoto. Shall be turned into a testimony in the name of Jesus Christ. Kitabadilishwa kuwa shuhuda maishani mwako. Please take note of what I'm saying. Let your spiritual understanding be open. Tafadhali zingatia, wacha usikize kwa makini. These individual testifiers, awa ambao wanashuhudia, many of them have been in the church for a long time. Wengi wao wamekuepo kanisani muda mrefu. So their challenges have survived several services. Kwa hivyo changamoto zao zimepitia ibada nyingi. Waiting for obedience to this particular instruction. Wakiwa wanangojewa tu watii kwenye maagizo ya kiungu. Are you understanding me, friends? Ya unanielewa. That there is a key that you must operate for the door to open. Ya kwamba kuna funguo inabidi utumie ili mlango wako ufunguke. Maybe your own. Labda ya kwako. Is this particular key also? Ni funguo hii leo. That when you engage it, unapojihusisha nayo, the door just opens for you. Mlango unafunguka kwako. These testifiers have been in church for some time. Ambao wameshuhudia wamekuepo kanisani. They have received all the prophecies from this altar. Wamepokea kila nabii kutoka kwa mahali. They have attended all manner of services. Na wamehudhuria ibada nyingi. But God was waiting for one particular key. Lakini Mungu alikuwa anangojea funguo moja. Before he steps into the affair. Ili aingilie kwenye mambo. And when they engage the key. Na walipotuitumia. And were consistent in doing it. Na wakaendelea kuitumia. God the testifier said they engage fully in all. Kwa sababu anasema hao walioshuhudia walihusika kwa yote. This last one. Na hii ya mwisho. The last testifier said the moment the last hambi left her hand. Huyu wa mwisho amesema nilipopeana kipeperushi cha mwisho tu. Calls started entering the phone. Simu zikaanza kupigwa. Today. Leo. As you engage yourself fully in advertising Jesus. Unapojihusisha kamilifu kumtangaza Yesu. And advertising what he is doing in your life and in this church. Na kutangaza anachotenda kwako na kile anafanya kanisani. As you engage fully in advertising the forthcoming services. Unapojihusisha kwenda kutangaza ibada zinazokuja. I decree. Natamka. Whatever barrier has stood your way. Kizuizi chochote kilichokuzuia. Be mysteriously uprooted right now in the name of Jesus Christ. King'olewe kiungu katika jina la Yesu. Someone here. Mtu hapa. You shall be a testimony and a sign and a wonder for others to behold in the mighty name of Jesus Christ. Utakuwa shuhuda na utakuwa ishara na maajabu kwa wengine kushuhudia katika jina la Yesu. Did you get that? Ja umepata hiyo? I didn't say you'll be sharing testimony. Hakusema utashirikisha shuhuda. You shall be a testimony. Wewe utakuwa ni shuhuda. It's one thing to share testimonies. Ni moja wapo kushirikisha shuhuda. It's a different thing for you to be a testimony of yourself. Nyingine ya pili kuwa shuhuda mwenyewe. For people to be talking about. Ili watu wanene kuhusu wewe. After today. Baada ya leo. After this anointing for greatness. Baada ya God shall change you into a testimonial in the name of Jesus Christ. Mungu atakubadilisha kuwa shuhuda katika jina la Yesu. So shall it be for you. Someone excited with the acts of God here. Mtu ambaye amefurahia matendo ya Mungu. Lift up your hands to Jesus. Inua mikono yako kwa imani. I didn't say clap it, I said lift it up. Sio kusema upige makofi. And let's give him thanks and praise. Inua mikono yako mpe shukrani. All the great and mighty things which he has done in our midst. Kwa mambo makubwa ambayo ametenda maishani mwetu. Let's appreciate him. Hebu tumshukuru. Let's glorify his name. Hebu tulitukuze jina lake. Lord, we thank you. Baba tunakushukuru. Lord, we praise you. Baba tunakushukuru. Lord, we appreciate you. Tunakushukuru. We glorify your name. Tunalitukuza jina lako. Lekuda baba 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 zebroya. We appreciate you, Father. Tunakushukuru Baba. We glorify your name, O God. Tunakupa utukufu. We glorify your name, O God. Tunakupa utukufu. You are worthy of our praise. Wewe unastahili sifa. Blessed be your name forever. Lihimidiwe jina lako. We thank you, Jesus. Tunakushukuru Yesu. We exalt you, dear Lord. Tunalikuinua Baba. Be thou magnified forever. Tunakuinua. You are a faithful God. Wewe ni Mungu mwaminifu. Confirming your word in our midst. Ukilibisha neno lako. We give you glory. Tunakupa utukufu. We give you the praise. Tunakupa sifa. Blessed be your name forever. Lihimidiwe jina lako. Thank you for doing it. Asante kwa kutenda. Thank you for what you have done. Asante kwa
kwa kile umefanya. Thank you for what you are doing. Asante kwa kile unafanya. Thank you for what you are about to do. Asante kwa kile unataka kufanya. To you be all the praise. Kwako upokee sifa. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina kula Yesu. Thank you Father. Asante Baba. By Jesus mighty name we are praying. Katika jina la Yesu tumeomba. Glory to God. Utukufu kwa Baba. The next person to testify. Atakayefuatia kushuhudia. Shall be you in the mighty name of Jesus Christ. Utakuwa ni wewe katika jina la Yesu. If you believe you are the next testifier, let your amen be the loudest. Kama unaamini wewe utakayeshuhudia pasa kelele kusema amen. What you believe is what you will experience. Kile unachoamini ndicho kitakachotokea. What you expect is what you experience. Unachotarajia ndicho kitakachotokea. What you look forward to is what you experience. Unapotazamia kile ndicho utakachopata. Therefore, for someone here, kuna mtu hapa, you shall be the next testifier in the mighty name of Jesus Christ. Ndio utakayefuatia kushuhudia katika jina la Yesu. You are blessed forever. Umebarikiwa. Put your hands together for Jesus. Pigia Bwana makofi. You may please be comfortably seated. Na tafadhali unaweza kukaa. In the presence of the Most High God. Uweponi wa Mungu aliye mkuu. Heaven on earth. Big katika nchi. Wonders without end. Maajabu yasiyo na kikomo. And that shall be my new realm and your new realm. Na itakuwa ni kiwango chako na kiwango changu. Glory to God. Utukufu kwa Baba. Hallelujah. Hallelujah. Now before we go into the word, it's very important for us to just have this little information. Kabla tujaingia kwa neno, hebu tupokee taarifa hizi. God has blessed us with over 120 something or 40 something children that are in the junior Bible school right now. Mungu ametubariki na watoto ambao ni zaidi ya 146 ambao wako katika shule ya Biblia yetu. And he has been working wonders in their lives. Na amekuwa akifanya maajabu mashano mwao. And the class or the JBS special August special shall be ending this Friday. Na lile darasa hilo la shule ya Biblia la watoto litakuwa linafikia kikomo Ijumaa hii. Therefore we shall be having the graduation for the JBS next Sunday. Kwa hivyo utakuwa na sherehe za kuhitimu kwa watoto hawa Jumapili. Is somebody excited about that? Kuna mtu afurahia hiyo? And therefore let all our parents be informed. Wazazi wote wanaomba wafahamu that we need to have gowns for these children. Inabidi tutue na nguo za kusherehekea. And each of those gowns will go for about 200 Kenyan shillings. Na moja wapo ya mavazi haya ni shilingi 200 ya Kenya. So like the parents, you ensure you give that money to your children so that they can pay for the gown for their graduation on Sunday. Kwa hivyo tunaomba watoto wajiandae, wazazi walipe yale 200 ili watoto waweze kupata yale mavazi ya kuhitimu kwao. And next Sunday na Jumapili ijayo shall be a special service. Itakuwa ni ibada maalum. Special prophetic service. Ibada maalum ya kinabii. That is tag possessing your possession. Ambayo imepewa kichwa pale kupokea miliki zako. In which we shall be anchoring on the mystery of feet washing. Na itakuwa inaongezwa kuwa na ibada ya kuoshwa miguu. So we are anchoring on the teaching of mystery of feet washing, one of the mysteries of the kingdom. Na tutatumia sili moja ya ufalme sili ya kuoshwa miguu. That's ordained by God. Ambayo imewekwa na Mungu. For possessing your own possession. Ili wewe uweze kupokea miliki yako. So like you wherever you are. Ningependa mahali ulipo. Wherever you find yourself this week. Mahali popote pojikuta wiki hii. Reach out to your friends and neighbors and colleagues, family members. Fikia marafiki zako, majirani zako, mnaofanya kazi nao na hata wale ambao unawafahamu. For every one of them out there that you are particularly concerned about. Kwa kila mmoja ambaye hakika unahusika naye. Please, tafadhali. Engage them. Wewe wahusishe. Connect with them. Jiungamanishe nao. Reach out to them. Wafikie. Both with the flyers. Ukipitia vipepeo. And with the love of Jesus in your heart. Hata kwa upendo wa Mungu moyoni mwako. Call them up on phone. Wapigie simu. Praise the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. And organize for them to be here with you. Na uweke mpango ili wao waabatane na wewe hapa. In the next Sunday service. Kwa Jumapili ijayo. Because for every one person here who is a kingdom practitioner. Kwa sababu kila mmoja wapo hapa ambaye ni mfanyakazi kuhusu ufalme huu. The blessings of service, the reward for service. Baraka na thawabu za ibada. Just as it was testified by these brethren. Kama vile imeshuhudiwa na wapendwa. The reward for service. Ile thawabu ya ibada. Shall certainly enter your hand in the mighty name of Jesus Christ. Itaingia mkononi mwako katika jina la Yesu. If I were you. Ningekuwa wewe. I will engage myself in getting people here. I mean, ensuring nothing less than 2 people follow you to church coming next Sunday. Ningejihusisha kwa kualika na kuhakikisha watu wawili wameongozana na wewe hapa ibadani Jumapili. Praise the name of Jesus Christ. Bwana asifi. You know them. Unawafahamu. They are your friends. Ni marafiki zako. Some of them are your neighbors. Wengine ni majirani. Some of them are your colleagues at work. Wengine mnafanya kazi nao. Some are your relatives. Wengine wao ni ndugu za familia. Suffering in silence. Suffering. Wakiteseka.
in their corner there. Wakiwa kule kwenye and you are aware of the fact that they need some intervention from heaven. Na wewe unajua wanaingia, wanahitaji mwingilio kutoka bingu. Reach out to them with the love of Jesus. Wafikie kwa upendo wa Kristo. With the word of God. Kwa neno la Mungu. And then invite them to service. Na uwaalike ibadani. But before them, lakini kabla ensure hapo, you pray for them. Hakikisha unawaomba. And as you do so, na the Spirit of God shall rest upon them. Roho wa Mungu atashuka juu. And touch their hearts. Na kugusa mioyo yao. And then cause them to follow you to serve God. Na kuwafanya wakufuate kumtumikia. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. And for those who have already given their lives to Jesus through your hands. Na kwa wale ambao wameokoka kupitia mikononi mwako. Don't forget to engage in praying for them. Usisahau kuwaombea. For the establishment in the faith. Ili wadhibitishwe ndani ya imani. And get them connected to the home self fellowship. Na uunganishwe na ibada za nyumba kwa nyumba. And get them established in the church service groups. Na ufanye wadhibitike katika idara zinazofanya kazi kanisani. And be their mentor. Na uwe wewe ndiye mkufunzi wao. Mentoring them. Ukiwafundisha. Looking after their well-being and welfare. Ukiangalia kuhusu maisha yao. Bringing them to all the services that you yourself you are attending. Na ukiwaleta katika kila ibada ambayo wewe unahudhuria. And by so doing. Na kwa kufanya hivyo. The Holy Ghost shall establish them in the faith. Roho wa Mungu atawadhibitisha ndani ya imani. And the miracle shall be out there for everyone to see. Na miujiza itakuwa pale kwa kila mtu aone. And the blessing shall come upon your life for your obedience in the name of Jesus Christ. Na baraka zitakushukia kwa kutii katika jina la Yesu. Somebody who is blessed already, come and shout a loud amen. Mtamaye ambaye amebarikiwa sema amen. Praise God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Now we are continuing in this wonderful teaching of ours for our Sunday services. Tunaendelea katika mtiririko wa ibada za Jumapili. Engaging the wonders in the word. Kuhusisha maajabu yaliyo katika neno. Before I leave there, before I leave that point, every announcement on your announcement sheet, they are actually relevant. They are all very relevant, please. Kabla sijaendelea, matangazo yote ambayo yako kwenye kile kijikaza cha matangazo yote ni ya muhimu. Please ensure that you abide by every single one of them. Hakikisha unatii na kuitazamia kila moja wapo ya tangazo. Take away slip, take away bulletin so you can take it away and read them again at home. Unaweza ukachukua kile karatasi na ukakisoma tena na tena nyumbani. You are blessed in Jesus' name. Umebarikiwa katika jina. Praise the name of Jesus Christ. Jina la Bwana lisifiwe. The church is very quiet. I say, praise the name of Jesus Christ. Nasema Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. So, let's continue. Hebu tuendelee. Engage in the wonders in the world, part number 3. Kutumia maajabu yaliyo kwenye neno sehemu ya tatu. This month has been tagged word practice guarantees profitable living. Mwezi huu umepewa kichwa kwamba kule kulitendea kazi neno huleta maisha yenye faida. And therefore we are anchoring ourselves on engaging the wonders in the word. Na kwa hivyo tunatazamia kutumia maajabu yaliyo kwenye neno. It is the word you engage. Ni neno unalolitumia. That brings about results in your life. Linaloleta matokeo maishani mwako. Glory to God. Utukufu kwa Bwana. But until you engage, but before you engage it, kabla hujalitumia, you must first and foremost be able to see what God has said. Lazima kwanza uweze kuona kile Mungu amesema. It's your insight into the truth. Ni kule kuona kwako kwa kweli kwa ndani. That releases the power when you practice it. Kuna kuachilia nguvu na uwezo unapolitumia. James 1:25. Yakobo 1:25. The Bible says, whoso looketh into the perfect law of liberty. Kila anayetazamia ile sheria kwa kuhulu. And continues therein. Na kuendelea ndani yake. He be not a forgetful hearer but a doer of the work. Asipokuwa tu mtu wa kusikia lakini mtendaji wa neno. Huyu mtu is the one that shall be blessed by the Lord. The blessings follow you. Baraka zinamfuata. When you act on the truth that is revealed to you. Baraka zinakufuata unapotumia ule ukweli unaopatikana kwenye neno. So it's very vital that your eyes of understanding be enlightened. Ni muhimu sana macho yako ufahamu yaweze kufunguliwa. So that you understand the depth of the mysteries contained in God's word. Ili ujue kilindi cha siri zinazopatikana ndani ya neno. And when you engage the same in your life. Na unapozitumia maishani mwako. The power of God is made manifest in every segment of your life. Nguvu za Mungu zinaachiliwa katika maisha yako. It's not just the truth you know that will set you free. Sio kweli tu unayojua itakayokuweka huru. It's the truth you know and you engage. Ni kweli unayojua na kuitumia. That will guarantee your liberty here on earth. Itakayohakikisha uhuru wako hapa duniani. That's John 8:32. Hiyo ni Yohana 8:32. John 8:32. Yohana 8:32. Jesus said, if you continue in my word, Yesu alisema ukiendelea kwenye neno, are you my disciples indeed? Wewe ni mwanafunzi wangu bila. And you shall know the truth. Na unajua ukutajua kweli. And the truth shall make you free. Na kweli itakuweka huru. I see someone here. Naona mtu hapa. Encounter his or her liberty today in the mighty name of Jesus Christ. Akikutana uhuru wake katika jina la Yesu.
We live in a kingdom that's governed by mysteries. Tunaishi kwenye ufalme unaongozwa na siri. The kingdom of God is a kingdom of mysteries. Utukufu ufalme wa Mungu ni ufalme wa siri. Jesus said so. Yesu alisema hivyo. In Mark 4 verse 11. Marko 4:11. Mark 4:11. Marko 4:11. That it is given unto you to know the mysteries of the kingdom. Umepewa nyinyi kujua siri za ufalme. But unto them which are without. Lakini kwa wale ambao wako nje. Say all these things are done in parables. Mambo haya yanafanyika kwa mafumbo. Glory to God. Utukufu kwa Bwana. But please understand this. Lakini tafadhali elewa. Even your own salvation. Hata wokovu wako wewe. Is a mystery. Ni siri. The salvation you take for granted. Wokovu unaochukua msa. The Bible calls it the mystery of salvation. Biblia inauita ni siri ya wokovu. The Bible tells us. Biblia inatuambia. In Colossians 1 and verse 25. Wakolosai 4:25. Paul speaking there said. Paulo akinena pale anasema. That I am made a minister according to the dispensation of God was given to me for you all to fulfill the word of God. Mimi nimefanywa kuwa mhudumu kupitia siri na ufunuliwa kwenye nimepewa na Mungu kupitia neno lake. Even the mystery which has been hid from ages. Hata siri ambayo zimefichwa kwa muda. And from generations. Na kutoka vizazi. But now he's made manifest to his saints. Na sasa zinadhihirishwa kwa wale ambao ni watu. And what's that mystery? Said to whom God will make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the kwa hope yule of glory. Mungu atafanya siri zifunuliwe kwa mataifa hata kwa Kristo hapa ni wewe. Your salvation itself is a mystery. Wokovu wako wewe pia ni siri. So much so. The Bible says in 1 Peter 1 and verse 12 Petro wa kwanza, mbili, that this mystery of salvation sili hii ya wokovu, that even the angels desire to look into it. Ata malaika wanatamani kuitazama. 1 Peter 1 verse 12 Petro wa kwanza, sali wa kwanza, mbili, the angels in heaven malaika binguni, they are interested in studying this thing called salvation. Ata wao wanatamani jambo hili linaitwa wokovu. How God in heaven, the Almighty God, vile Mungu aliyemkuu wa mbinguni, can become one with humanity. Anaweza kufanyika moja na wanadamu. Can come and indwell the life of a person. Na anaweza kuja kuishi katika maisha ya mtu. Who is born again and a child of God. Ambaye ameokoka na ni mwana wa Mungu. The Bible says it's a mystery. Biblia inasema ni siri. That angels are trying to unravel. Ambao malaika wanajaribu kufunua. Praise God. Bwana asifiwe. It's important for you to know. Ni muhimu kwako kujua. That it is by this mysteries. Ni kwa siri hii. That you are able to command, we command mastery over the affairs of life. Ambao unaweza kuamuru mambo ambayo yanafanyika maishani. By the mysteries of God. Kwa siri za Mungu. We command mastery over situations and circumstances of life. Tunatuma kule kumiliki na kutawala katika mambo hapa duniani. These mysteries we are talking about. Siri hizi tunazinena. They are nothing but the wisdom of God. Ambao sio kitu kingine lakini ni hekima ya Mungu. Embedded in the scriptures. Ambao imewekwa ndani ya maandiko. The mysteries we're talking about. Hizi siri tunazonena. They are the wisdom of God. Ni hekima ya Mungu. That is embedded in the word of God. Ambao imewekwa na kufungashwa ndani ya neno la Mungu. Can only be unraveled by the revelation of the Spirit of God. Ambao inaweza tu kujulikana kwa kufunuliwa kupitia Roho wa Mungu. So by the wisdom of God's mysteries. Kwa hekima ya Mungu. We are able to subdue principalities and powers. Tunaweza kutawala falme za kishetani. And satanic forces. Na nguvu za kishetani. And dominate over them. Na kutawala zidi zake. And enforce the will of God in our lives. Na kulazimisha mapenzi ya Mungu maishani mwetu. So if you don't want to end up in misery. Kama utaki kuishia kwenye mateso. If you don't want to end up in misery, in stress, in trouble here on earth. Kama utaki kuishia kwenye mateso na manyanyaso hapa duniani. Then you must lay hold on the mysteries. Lazima ushikilie siri hizi. That guarantee you dominion here on earth. Zinazo hakikisha kutawala hapa duniani. Praise God. Bwana asifiwe. When Jesus was manifesting mysteries. Yesu alipokuwa anaonyesha hizi siri. Of the wisdom of God. Ya hekima ya Mungu. They said of him in Matthew 13 and verse 54. Wakasema kuhusu yeye katika Mathayo 13 mstari wa 54. In Matthew 13 verse 54. Mathayo 13:54. They said, from whence has this man this wisdom and such mighty works? Huyu mtu amepata hekima ya namna hii wapi? So when the mysteries of God's kingdom is in place, wakati siri za Mungu zinatumika, mighty works are the result. Kazi kubwa ndio inayofanyika. When the mysteries of God's wisdom are in place, wakati siri za hekima ya Mungu zipo, when they're engaged, zinapotumika, mighty works kazi kuu
at the results. Praise God. They were astonished. Where has he gotten this wisdom from? And this mighty works from. Is not this the carpenter's son? But by display of divine secrets, his status changed. And today, by the same secrets of God, engaged by you and I, whatever devil is standing your way, I see them uprooted from this very day in the mighty name of Jesus Christ. Glory to God. Still follow? Keep following. These mysteries are wrapped in simplicities. And that's the reason why so many people miss them. Many take them for granted because they look too simple. For example, you said I should be born again and then I become a child of God. Just like that. Just accept Jesus, finish. You say yes. And then you become a candidate for heaven. You say yes. You become a candidate for God's blessing here on earth. And the answer is yes. No, stop lying, please. You think it's easy to follow God? Quite a number of people out there. You meet them and say, look, you need to give your heart to Jesus. Do you think it's as easy as that? I've had that several times, even within this wonder double season. Do you think it's as easy as that? Simply because their eyes are blindfolded from the truth. It looks too simple to be true. The mysteries of God are simple. And that's why the enemy has blindfolded the minds of people from seeing the truth. For example, they say give. And it shall be given. Just like that. Say give. God said give. And he said, it shall be given unto you. Good measure. Press down. Shake it together. And running over. Shall men give unto your bosom? Is it that cheap? Somebody was like, is it that easy? You think it's as easy as that? Okay, it has been said that a bird in hand is worth 20 in the bush. You are saying I should give the bird I have. And then 20 will enter my hand. Stop lying. Then stop lying. Why are you lying to me? Okay, what is the name of the fellow who is going to give to me? Where is he coming from? What is his address? Now that is the natural mind speaking. Because these things are mysteries. But all of us here, we are living witnesses. By engaging the mystery of supernatural supplies, we have seen God manifest supernatural wonders, financial wonders in our lives. This commission has been given by God. The mystery of dominion over money. God gave us the insight and engraced us to practice it. And today we are a financial sign and wonder for the whole world to behold. Likewise, by this mystery today, that we shall be unraveling by the Holy Ghost, whatever has stood your way that has made you shed tears in your secret corner, it shall bow before you in the mighty name of Jesus Christ. Praise God. Come on, say praise God.
2 Corinthians 11 verse 3, that's the quotation for the enemy blinding the minds of them that they should not see the simplicity that is in the world. Wakorintho wa pili 11:3, hiyo ndio neno ambalo linaonya shetani amefunga macho asione kweli iliyo kwenye neno. Paul speaking said, lest Satan has beguiled you. Paulo anasema labda shetani amekudanganya na kulaga. The simplicity that is in Christ. Kwa ukweli na ulaishi ambao ulio kwenye neno. So as you are listening to the word today, unaposikiza neno leo, let your spirit man be open. Wacha mtu wako rohoni awe amefunguliwa. Connect with the simple truth of God's word. Ili ujiungamanishe na ukweli ambao that will establish his dominion in every area of your life. Now we are looking at the wonders in the anointing oil. It's our service anointing for greatness. We want to see the things that are embedded in this mystery. That will culminate in your greatness and my greatness here on earth. Exodus chapter 30. God instituted the mystery of the anointing oil in the Old Testament. Mungu anatuonyesha na kutufundisha siri ya mafuta ya upako. In Exodus 30. Katika kitabu cha from verse number 22. Kutoka 30 mstari wa 22. God spoke to Moses. Mungu akanena na Musa. And said unto him in verse 23 of Exodus 30. Na akamwambia kwenye kitabu cha Kutoka Exodus 30 verse 23 beginning. 30 mstari wa 23 kuanzia. God said to him. Mungu akamwambia. Take thou also unto thee principal spices. Chukua hata haya mambo. Of pure myrrh 500 shekels and then sweet cinnamon of half so much even 150 shekels and then calamos and then cassia and then the oil olive and then and thou shalt verse 25 now and thou shalt make it an oil of holy ointment. An ointment compound after the art of the apothecary, it shall be an holy anointing oil. Mstari wa 23, jitwalie manukato ya riobola, manemane mbishi, shekeli 500, mdalasini, wenye harufu nzuri nusu ya kiasisho, yani shekeli 250 na kane, shekeli 250. Mstari wa 25, Biblia inasema nawe utayafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, malham iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato. Yatakuwa mafuta matakatifu ya kutiwa. Praise the name of Jesus Christ. And he said in verse 30. Na mstari wa 30 anasema, and thou shalt anoint Aaron and his sons and consecrate them into the and consecrate them that they may minister unto me in the priest's office. Nawe utawatia mafuta Haruni na, na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya kuhani. He said, and thou shalt speak unto the children of Israel, saying, this shall be an holy anointing oil unto me. Look at it. It shall be an holy anointing oil unto me, God speaking. It shall be an holy anointing oil unto me throughout your generations. Nawe utanena na wana wa Israeli na kuambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. So even though it was unveiled in the Old Testament, hata kama ilifunuliwa kwenye agano la kale, it's still very relevant in this generation. Hata kwenye kizazi hiki bado inatumika. God said it's a forever ordinance. Mungu akasema ni agano la milele. And he said, na akasema, in the word, Danianeno, in the book of Revelation chapter 1 and verse number 6, Ufunuo moja mstari wa 26, the Bible says that Jesus Christ has made us unto our God kings and priests. Biblia inasema Yesu ametufanya kwa Mungu wake wafalme. And 1 Peter 2 verse 9 repeats the same thing. Na Petro wa kwanza abilities imeludia mambo haya haya. You are a chosen generation. Wewe ni kizazi kiliyoteuliwa. A royal priesthood. Ya kifalme. A holy nation. Na taifa takatifu. So as the oil comes upon the priest in the Old Testament, kama vile mafuta yanapokuja juu ya kuhani katika agano la kale, and they were empowered to stand in their offices, na wao wakawezeshwa kusimama kwenye ofisi zao. Likewise in this New Testament, hivyo hivyo kwenye agano hili jipya, the oil of God, mafuta ya Mungu, the holy anointing oil of God, mafuta matakatifu ya Mungu, when it comes upon you, yanapokuja juu yako, as a child of God, kama mwana wa Mungu, empowers you to occupy your place of royalty here on earth. Yanakupa nguvu ya kumiliki sehemu yako ya ukuu ya kifalme. Hey, listen to this. Hebu sikiza hii. In case you don't understand that, labda kama huelewi hii, the scripture declares, maandiko yanasema, in Romans chapter number 2, Warumi sura ya pili, that he is not a Jew who is a Jew outwardly. Siyo Muyahudi ambaye ni Muyahudi kimwili. For he is a Jew who is a Jew inwardly. Lakini ni Muyahudi ambaye ni Muyahudi kidani. From verse 28 to verse 29. Mstari wa 28 na 29.
that for we are the spiritual Jews. Sisi ndio Wayahudi wa kiroho. Romans chapter 2 verse 28 and 29. Warumi 8:28-29. We are spiritual Jews. Sisi ni Wayahudi wa kiroho. We have been connected to the Abrahamic covenant. Tumeunganishwa na agano la Abraham. By Jesus Christ. Na Yesu Kristo. And therefore if you are born again. Na kwa hivyo kama umeokoka. The Bible says that you have been circumcised a Jew after the inward circumcision in the heart by the spirit and not by the letter. Biblia inasema umetailiwa kuwa Myahudi ndani yako na sio tu kwa nje. And Galatians 3:29 tells us na Wagalatia 3:29 that if you belong to Christ, nasema kama wewe ni wa Kristo, then are you Abraham's seed? Wewe ni uzao wa Ibrahim. And you are an heir according to the promise. Na wewe ni mrithi kulingana na zile ahadi. So you qualify in the New Testament. Kwa hivyo wewe unapata sifa kwenye agano jipya. To partake of the mysteries contained in the anointing oil. Ya kwenda kumiliki zile siri zinapatikana kwenye mafuta ya upako. Anointing oil was engaged by Jesus. Mafuta ya upako yalitumiwa na Yesu. How? Vipi? Through his disciples. Kupitia wanafunzi wake. If you read Mark chapter 6, Marko 6, in verse number 7, mstari wa 7, he called his disciples together. Aliwaita wanafunzi pamoja. Send them out two by two. Akawatuma wawili kwa wawili. That they should go out before him. Ili waende mbele zake. And the Bible says, and they went out, that's verse number 12 of Mark chapter 6. Verse 12 now. Marko 6 mstari wa 12 Biblia inasema. And they went out and preached that men should repent. Wakaenda wakihubiri watu watubu. And they cast out many devils. Wakatoa pepo wengi. And anointed with oil many that were sick and healed them. Wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa na wakapona. How did they get the oil? Walipata wapi mafuta? Jesus must have given them. Yesu aliwapa mafuta. Whatever he didn't teach them, they didn't go out there to declare. Kile hakuwafundisha hawakwenda kuhubiri huko nje. They went out with the oil to anoint the sick and the sick were healed. Walibeba mafuta kupaka wagonjwa na wagonjwa wakapokea uponyaji. So even Jesus believed in the ministry of the oil. Hata Yesu aliamini siri hii ya mafuta. And then of course, the disciples in the first church. Na wanafunzi wa kanisa la kwanza. In James chapter 5. Yakobo 5. They said, is there any sick among you? Verse 14. Anasema kunae kati yenu ajiwezi mstari wa 14. James 5:14. Yakobo 4:15. Is there any that is sick among you? Kunae mmoja wenu ambaye ajiwezi. Let them call for the elders of the church. Aite wazee wa kanisa. Let them pray for him, anointing with oil, and the prayer of faith shall save the sick. Wamuombe na wampake mafuta na yale maombi ya imani yatamponya. Praise the name of Jesus Christ. So we can see Jesus believed in the oil. Tunaona Yesu akiamini sili ya mafuta. The apostles believed in it. Na wale mitume waliamini. It's still a New Testament mystery. Na pia hata sasa hivi ni sili ya agano jipya. Available to us today. Ambayo inapatikana kwetu sisi. The oil, the anointing oil, mafuta ya upako, communicates the spirit of God to bear on the situations of our lives. Yanawasiliana na Roho Mtakatifu ili kufikia kwenye ile hali. The anointing oil mystery. Sili hii ya mafuta upako. It's a spiritual medium. Ni njia ya kiroho. Through which the Holy Spirit manifests himself for interventions on the earth. Ambaye Roho Mtakatifu ujidhihirisha kwa kuingilia kati maishani mwetu. How do we know that? Tunajuaje hii? 1 Samuel chapter 16. Samuel wa kwanza 16. And verse number 13. Na mstari wa 13. And the Bible says. Na Biblia inasema. And Samuel took a horn of oil. Na Samuel akachukua mafuta. And anointed him, that is David, in the midst of his brethren. Na akampaka Daudi katikati ya ndugu zake. And the Spirit of the Lord came upon him from that day forward. Na roho wa Mungu akaja juu yake kuanzia siku ile kuendelea. From that day. Kuanzia siku ile. The Spirit came upon him. Roho wa Mungu akaja juu yake. And it is the Spirit upon you. Na ni roho ndani yako. That manifests signs and wonders and miracles through you or in your life. Anadhihirisha ishara na maajabu maishani mwako kupitia wewe. You say, okay, I'm already born again. Nasema mimi nimeokoka. And the Bible says, if I'm born again, I have the Spirit of Christ in me. Nasema nilikuwa nimeokoka na roho wa Mungu ndani mwangu. That is true. Ni kweli. But the Holy Ghost or the anointing of the Spirit of God is in different dimensions. Lakini Roho Mtakatifu yuko katika viwango tofauti. That is one dimension of the Holy Ghost. Hiyo ni njia moja ya Roho Mtakatifu. But if you want to see the visible manifestations of his presence and power in your life, lakini kama unataka kuona udhihirisho wake kikamilifu na kimwili maishani mwako, then you engage one of these mysteries called the mystery of the anointing oil. Unatumia moja wapo ya siri hii, siri ya mafuta ya matakatifu. You say, pastor, I don't understand it. Mchungaji sielewi. Now it is meant for you to receive. Imewekwa kwako upokee. With your heart. Kwa moyo wako. And not with your brain. Na sio kwa akili yako.
Just as how can you explain the Spirit of God dwelling inside you? Utaweza kuelezaje roho wa Mungu atianaka ndani mwako? How can you explain the person of Jehovah dwelling inside your human body? Utaelezaje Mungu mkuu Yehova atianaka ndani mwako? How can one person inhabit another person? Mtu mmoja anaweza kaje ndani ya mtu mwingine? It's a mystery. Ni siri. You can't explain it. Huwezi ukaeleza. But it is so. Lakini ndivyo ilivyo. God has chosen. Mungu amechagua. That through the mystery of the oil. Kupitia siri ya mafuta. After the oil is blessed and sanctified. Baada ya mafuta kuombewa, kubarikiwa na kutakaswa. Even though the oil came from the pharmacy. Hata kama mafuta haya yamenunuliwa tu dukani la dawa. The olive oil. Haya mafuta. Somebody may say, okay, God said we should put cashier, we should put mare, we should put, where is the cashier and mare in this one now? Mtu anaweza kusema unatakiwa uweke marahamu, uweke manukato, yako wapi kwenye mafuta haya sasa? But we have seen that God has said the oil, they use oil to heal the sick. Lakini tumeona Mungu amesema walitumia mafuta kuponya wagonjwa. And the olive oil. Na mafuta ya mizeituni. Is one of the components of that holy anointing oil of the book of Exodus. Ni moja wapo vinapatikana kwenye mafuta matakatifu ambayo tumeona kwenye kitabu cha Kutoka. Blessed be God, we have olive oil still available to us today. Lihimidiwe jina la Bwana, tunayo mafuta ya mizeituni ambayo yanapatikana kwetu. But by the time this olive oil that came from the pharmacy. Lakini wakati mafuta haya yanayotoka dukani yanaponunuliwa. Is blessed and prayed upon. Kubarikiwa na kuombewa. Strangely. Kwa mysteriously. Kwa njia zingine za kiungu. The spirit of the Lord inhabits that this particular oil. Roho wa Mungu anaingia ndani ya mafuta haya. And flows through it. Na anatililika ndani yake. For the manifestation of the miraculous in the lives of his own people. Kwa udhihirisho wa miujiza katika maisha ya watu wake. When you are able to see. Wakati una uwezo wa kuona. This is what God has ordained for his people today. Ya kuwa hiki ndicho Mungu amewekea watu wake leo. And you believe in it. Na uamini ndani yake. And engage it in your own life. Na uitumie maishani mwako. It begins to release the display of the miracle power of God in your own life. Inaanza kuonyesha nguvu za miujiza za Mungu ndani ya maisha yako. Now hear this. Sikia hii. The Bible declares. Biblia inasema. In the book of Matthew. Kitabu cha Mathayo. Now in the book of Matthew, John the Baptist said. Katika kitabu cha Mathayo, Yohana Mbatizaji anasema. In chapter 3. Sura ya 3. And if you begin to read from verse 11. Na ukitaka kusoma anza mstari wa 11. He said. Alisema. That I indeed baptize you water. Mimi nawabatiza katika maji. But there is he coming behind me. Lakini kuna yanayonifuatia. That direct reference to Christ. Ambaye alikuwa anasema ni Kristo. Whose shoes I'm not worthy to bear. Ambaye hata kamba za viatu zake siwezi nikafunga. So he it is. Yeah. That shall baptize you. Atawabatiza. With the Holy Ghost and with fire. Wa Roho Mtakatifu na moto. Whose fan in his hand? Ambaye ameshika ile shoyo yake ya moto. Whose fan in his hand? Ambaye ameshika moto wake mkononi. And he will thoroughly purge his floor. Na yeye atamwaga juu. And gather his wheat into the garner. Na kukusanya yote katika ghala lake. But he will burn up the chaff with unquenchable fire. Lakini ataenda kuteketeza yale makapi na moto usiozimika. The Holy Ghost. Roho Mtakatifu. Is often symbolized as fire in scriptures. Anadhihirishwa kama moto ndani ya maandiko. And therefore, na kwa hivyo, when this oil is blessed, mafuta haya yanapobarikiwa, mysteriously, like I said, kisili, kwa the Holy Ghost comes and dwells in it. Roho wa Mungu anakuja na kaa ndani yake. How is that so? Hii inafanyikaje? I don't know. Hata mimi sijui. But it is so. Lakini ndivyo ilivyo. How does he move in the oil? I cannot tell. I'm not Holy Ghost. I'm not God. But he has said so. And it is so. Roho wa Mungu anaigiaje ndani ya mafuta haya. Siwezi nikasema, sijui, lakini ndivyo ilivyo na imedhihirishwa kwenye maandiko. It was oil that was put upon David. Ni mafuta yalimiminwa juu ya kichwa cha Daudi. But spiritually speaking, the Bible said the spirit of God was released upon him. Lakini Biblia inasema Roho wa Mungu ndiye aliachiliwa juu yake. How the spirit moved through the oil, don't ask me. It's a mystery of heaven. Roho wa Mungu anatembeaje ndani ya mafuta sijui, ni siri ambayo imefunuliwa kwetu kutoka mbinguni. Just as how does he move through communion, I can't explain. Ni kama vile anatembeaje ndani ya ushirika mtakatifu sijui, siwezi kueleza. How is it that handkerchiefs and aprons were taken from the body of Paul the apostle, Acts 19 verse 11? Handkerchiefs and aprons came from his body, and when they put it on the sick were healed, demons were cast out. How? I can't explain. Vipi ambavyo vazi na vitambaa vilitolewa kwenye mwili wa Paulo na kwenda kupelekwa wagonjwa na wakapona? Sijui, sielewi, lakini ilitendeka.
So the natural mind may not be able to comprehend it, but with the eye of your understanding being enlightened, you can see the mysteries of God's kingdom and grab hold of them for your dominion here on earth. Macho na mtu wa asili hawezi kuelewa, lakini tunaona ikifunua na ikitendwa na ikifanyika. They may not make sense to your natural mind. Inaweza kusionekane ni kitu kwenye akili yako ya kiasili. But receive them with your heart. Lakini zipokee kwa moyo. Receive them with your heart. Zipokee kwa moyo wako wote. And believe what God has said concerning these mysteries. Na uamini kile Mungu amesema kupitia siri hizi. We are not saying believe in the oil. Hatusemi amini ndani ya mafuta. Believe in what God has said. Lakini amini kile Mungu amesema. There are worlds of difference. Ambao kuna tofauti. I just want me carry oil and believe oil. Inabidi tu nibebe mafuta niamini tu mafuta. We are not believing oil, neither are we worshiping the oil. Hatuamini mafuta tu na hata hatuabudu mafuta. We believe what the word of God has said concerning the Holy Ghost. Tunaamini kile neno la Mungu linasema kupitia Roho Mtakatifu. Concerning the ways he moves and manifests himself here on earth. Kuhusu vile anavyotembea na kujidhihirisha hapa duniani. We believe in the truth. Tunaamini kweli. We believe in God's word. Tunaamini ndani ya neno la Mungu. We believe in his person. Tunaamini ndani ya neno lake. And by so doing, na kwa kufanya hivyo, the oil now begins to work wonders in our lives. Mafuta yanaanza kutenda maajabu maishani mwetu. The word of God declares. Neno la Mungu linasema that this Holy Ghost, Roho Mtakatifu, has a fan in his hand. Yeye ana kichwa kupepeta. According to what John said in Matthew 3:11. Kupitia vile Biblia inasema katika Yohana 11. He has a fan in his hand. Ana kipepeo ndani ya maisha yake. And when he enters into to where he, wherever belongs to him, na akienda mahali ambapo ni pake, he will thoroughly purge his floor. Yeye ataenda na kutakasa na kusafisha ile ardhi. And gather the chaff together. Na kukusanya makapi pamoja. And burn with unquenchable fire. Na kuyateketeza na moto usiozimika. And by this mystery, na kwa siri hii, by insight into this scripture, na kwa ukweli uliofichika ndani ya andiko hili, God's servant, our father in the faith, mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yetu katika imani, saw the Holy Ghost as someone with having a fan. Aliona Roho Mtakatifu akiwa ni mtu amebeba chinezo. And if the Holy Ghost indwells the oil, as we have seen in 1 Samuel 16 and other scriptures, na kama Roho wa Mungu anakaa ndani ya mafuta kama vile tumeona kwenye maandiko, then therefore the fire of God is inside this bottle. Inamaanisha kwamba moto wa Mungu umo ndani ya mafuta haya. And if this fire, na kama moto comes upon you, ukija juu yako, and enters into you, na kuingia ndani mwako, then everything that does not belong to God in you, chochote ambacho sio cha Mungu ndani mwako, the Holy Ghost will sweep it together. Roho wa Mungu atakifagia pamoja, flush it out of your life, na kukitoa ndani ya maisha yako. After he saw that from scriptures, baada ya kuona hii kwenye maandiko, came to the service, akaja kwenye ibada, ministered the oil to the people, that is the mystery of the oil, akahudumu kuhusu siri hii ya mafuta kwa watu. And one gentleman, na mtu mmoja, one lady actually, binti mmoja, this lady was a new member, ambaye alikuwa ni malaki ya kwanza kuja kanisa, was invited to church, alialikwa tu kanisa, she came for that anointing service, akaja kwenye ibada hiyo kupakwa mafuta, she heard the teaching of the word, akasikia mafundisho ya neno, and she took the oil that was blessed home, na akachukua mafuta aliyobarikiwa akapeleka nyumba. Now this lady had had surgery several years before. Sasa huyo mtu binti alikuwa amefanya upasuliwa hapo kabla, she had it abroad, alikuwa amepasuliwa kule nje, and the doctors forgot cotton wool in her stomach. Na madaktari wakasahau kutoa pamba ndani ya mwili wake. I've told you here before. Nimewaambia tena. That your doctor is not 100% perfect. Ya kwamba daktari wako hasikuwa asilimia awe tu amekamilika. Your doctor doesn't know everything. Daktari wako hajui yote. Praise God. Bwana asifiwe. Your doctor is limited. Daktari wako ana vizuizi. Therefore put your faith in God and not in what your doctor is saying. Weka imani yako katika Mungu na sio kile daktari anasema. Thank God for what your doctor knows and what he can do. Shukuru Mungu kwa kile daktari wako anajua na kile anachofanya. Our faith is not in the doctors. Lakini imani yetu sio kwa daktari tu. Our faith is in God Almighty. Imani yetu iko kwa Mungu aliye mkuu. That's why before they take him to theater. Ndio maana kabla haja kupeleka nyumba ya upasuaji. Because they themselves don't know the outcome. Kwa sababu hata wao hawajui matokeo. They cannot tell. Hawezi kusema. Anything can happen. Chochote chaweza kutokea. They tell you sign. Wanakuambia tia sahihi yako. Sign that you agree to go into surgery. Tia sahihi yako umekubali kisu. And if anything happens, na inapotokea, don't hold us responsible. Wewe usiseme ni sisi. Praise the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Come as a praise the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Therefore God cutting wool in this lady. Kwa hivyo wakasao pamba ndani ya mwili. And she was going through excruciating pains. Na alikuwa na uchungu mkali. Once in a while pains. Mara kila siku uchungu. And this particular day she was going through some terrible pain. Na siku hii haswa alikuwa kwenye uchungu mkali. And she turned and said,
God. She saw the oil that she brought from the church. She said, God, they say. She said, they say wanasema kule kanisa that you do wonders through this oil. Ya kwamba huwa tenda maajabu kupitia mafuta haya. I pray. Naomba. As I take it now. Ndakapoenda kuyatumia. Oh God, Bwana, deliver me from this thing. Nikomboe kutoka na uchungu huu. And she took a shot of that oil. Na akachukua kiasi kidogo cha mafuta akanywa. You see, where did she learn that from? Alijifundisha wapi? By faith. Kwa imani. Because if whatever comes on the head, if the oil that comes on the head can bring about healing, then when it enters into through your mouth, the same oil can bring about healing on the inside. Kwa sababu mafuta haya kama yakishuka kichwani mwako tu, yanaleta uponyaji. Hata kule ndani yakiingia, yataleta uponyaji huo huo. This lady took it. Uyo dada akachukua kanya. So few minutes after, na kwa dakika chache, she felt like coughing. Akasikia kama kukohoa. And something tinged with blood came out of her mouth. Na kitu kikatoka kwenye mdomo wake. By the time they took it to the theater, to the laboratory, walipoenda kuangalia kwenye maabara, tested it, na kuenda kujaribu, and discovered that it was cotton wool. Wakakuta ni pamba. That was what was giving her all that trouble. Ndio ilikuwa inampatia matatizo haya. And from that day, na kuanzia siku hiyo, that challenge ceased. Changamoto hiyo mwisho. Doctors have checked all manner. Daktari wamejaribu kila kitu. They have used x-ray, gamma ray, all the rays and everything to check, and they couldn't trace. Wamepiga picha zao zote lakini wasingeona hiki kitu. They didn't know what was wrong with her. Hawakujua nini namsubua huyu. But the Holy Ghost. Lakini Roho Mtakatifu entered in with his fan. Akaingia kule ndani na kutazama na kufagia. Whatever doesn't belong here. Chochote sio cha hapa. Whatever God has not planted here. Kile ambacho Mungu hajaweka humu. He cleared it up. Akaitoa, akaisafisha. And then it came out of her mouth. Na akikatoka kupitia mdomo. Today, leo, as you partake of this mystery. Takaposhiriki siri hii. Whatever has been planted in you. Kile ambacho kimepandwa ni mwako. That God in heaven has not planted. Ambaye Mungu hajapanda ndani ya mwili wako. Whatever the forces of wickedness are planted in your life and destiny. Kile ambacho mapepo wamepanda maishani mwako na hatimaye. By this mystery. Kwa siri hii. I decree that be flushed out of your life forever in the name of Jesus Christ. Natamka yote leo maishani mwako katika jina la Yesu. Of recent, hivi karibuni, someone else, mtu mwingine, took that oil. Alianywa yale mafuta. Just July this year. Hapa mwezi wa saba tu, mwaka jana. Took the oil. Akanywa yale mafuta. In anointing service. Kwenye ibada kama hii ya kupakwa mafuta. The next day, siku iliyofuatia, by 4 a.m. saa 10 asubuhi, his stomach began to rumble. Tumbo yake ikaanza kuuma. His stomach began to rumble. Ikaanza kusokota. And before he knew it, na kabla ya kujua, he vomited. Akatapika. And he vomited a live fish. Akatapika samaki ambaye yuko hai. And two padlocks. Na kufuli mbili. Live fish. Samaki ambaye yuko hai. How did live fish enter a man? Samaki aliingiaje akiwa hai ndani yake? Vipi? Wickedness. Uovu. He vomited live fish. Akatapika samaki yuko hai. And two padlocks. Na kufuli mbili. And by 5 a.m. Na saa 11 asubuhi. This is a true testimony. We are not faking it here. Huu ni ushuhuda wa kweli, hapa sio uongo. By 5 a.m. Saa 11 asubuhi. His uncle. Amjoba wake. Who didn't know his house. Ambaye hakujua nyumbani kwake. Didn't know the road to the house of this brother. Hakujua njia ya kufikia kwa kaka huyo. By 5 a.m. Saa 11 asubuhi. The uncle knock was knocking at his door. Yule mjoba alikuwa anabisha mlangoni. 5 a.m. in the morning. Saa 11 asubuhi. And when he came, alipofika, so why did you get born again? Who told you to get born again? Kwa nini uliokoka? Nani alikwambia uokoke? And then went to the vomit that the brother vomited. Akaenda kwenye yale matapishi ambayo yule kaka alitapika. To carry the live fish. Akambebe yule samaki akiwa and the padlocks. Na zile makufuli. And took it away. Akazichukua akaondoka nazo. 5 a.m. in the morning. Saa 11 asubuhi. Wait. Goja, listen. Goja, sikiza. Now, sasa, this brother said, kaka kasema, ehe. The brother was a new member. He has not stayed too long in the church. He just came not quite long. Alikuwa muumini mpya tu, alikuwa hajakaa sana kanisa. So there's power in this thing. Akasema, kumbe hiki kitu kina nguvu. He now, again, the next day, sasa siku iliyofuatiwa, he took another one. Akanywa tena mengine. Praise God. Bwana asifiwe. That same day. Siku hiyo hiyo tena. That is the day he took the second shot. Siku ile alikunywa mara ya pili. That same day. Siku hiyo hiyo. The daughter of this uncle who came to carry those items of wickedness. Yule binti wa yule mjoba aliyekuja kubeba vitu hivi vya uovu. The daughter of that man. Yule binti yake. Died. Akafa. That was not the end. Hiyo haukuwa mwisho. The remaining three daughters of that same man. Wale mabinti watatu waliobaki wa yule mjoba wake.
That same day, siku hiyo hiyo, one of them, moja wao, was paralyzed. Akapoza. And the remaining two, waliobaki wawili, started confessing. Wakaanza kukiri. We are the ones responsible for that man's problem. Sisi ndio tunahusika kwenye changamoto za huyu. They were confessing that they were the ones responsible for the trouble that this brother was going through. Walikuwa wanakiri wanasema sisi ndio tumemfanya awe anateseka kiasi hicho. What does that mean? Hiyo inamaanisha nini? The death that that brother was supposed to die. Because those things were to kill him. Kwa sababu vitu hivi vilikuwa vimuue. Siku ile alipangwa kufa. The death they have organized for that brother. Kile kifo walipomwandalia yule kaka. By the mystery of the oil. Kwa siri hii ya mafuta. Was transferred back to sender. Hamishwa kwa aliyetuma. Transfer back to sender. Ikarudishwa na kuhamishwa kwa aliyetuma. Transfer back to sender. Hamisha kwa aliyetuma. Therefore today, kwa hivyo leo, as you partake of this anointing, unaposhiriki whatever has been targeted against you for evil, kile kilicholengwa kwa uovu kwako, I decree it returns back to sender in the name of Jesus. Natamka kimurudie aliyetuma katika jina la Yesu. There is no one here under the sound of my voice, under any form of bondage, that shall return back home with that bondage in his or her life in the name of Jesus. Praise God. As a praise God. Wickedness. So what are the wonders in the mist on the anointing oil? Kuna majabu gani yanayopatikana kwenye sili ya mafuta haya? Very quickly now. Kwa haraka. What are the wonders or what is the power of the anointing or the mystery of the anointing oil? Kuna nguvu gani zopatikana kwenye sili ya mafuta matakatifu? It is ordained for the destruction of yokes. Yamewekwa kwenda kuharibu kuvuja kila nira. Isaiah 10:25 and 27. Kitabu cha Isaiah 10 mstari wa 27. Isaiah 10:25 to verse 27. Kitabu cha Isaiah 10 mstari wa 27. The Bible says. Biblia inasema. That yet a little while. Isaiah 10:25 is a yet a little while. Isaiah 10:27. And the indignation shall cease. And my anger in their destruction. Yet a little while. By the operation of the mystery of the anointing oil. Whatever has been causing you shame or reproach. By the mystery of the oil. I decree that every agent of shame and reproach in your life be destroyed today in the mighty name of Jesus Christ. Natamka kila wakala wa uovu ambaye amewekwa maishani mwako aharibiwe katika jina la Yesu. Look at verse 27. Angalia mstari wa 27. And it shall come to pass in that day that the burden shall be taken away from off thy shoulders and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu. That's why I said to you today. Yo, naambia leo. Every yoke that's been placed in your life by any witch or wizard. Kila nira ambayo imewekwa maishani mwako na mchawi yeyote. Every generational curse. Kila laana ya kizazi. At work in your life. Ambayo inafanya kazi maishani mwako. By this mystery today. Kwa siri hii leo. Whatever will not allow you to get married. Kile ambacho hakikuruhusu uolewe. Or whatever will not allow you to stay in your husband's house if you are married. Na kile ambacho hakikuruhusu ukae kwenye ndoa na mumeo kama umeolewa. Whatever will not allow you to get a job even though you are qualified for it. Chochote kinazuia upate ajira au kazi hata kama wewe umehitimu. By the power of the Holy Ghost. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. That is available in the mystery of the anointing oil. Zinazopatikana kwenye siri ya mafuta. I decree every such yoke on your life and destiny. Natamka kila nila inayo kwenye maisha yako na mstakabali wako. Be destroyed forever in the name of Jesus Christ. Iharibiwe milele katika jina la Yesu. Praise God. Bwana asifiwe. What is the power of the anointing oil? Kuna nguvu gani kwenye mafuta ya upako? Number two. Ya pili. It's a medium for divine intervention. Ndio njia ya kuingilia kiungu. It's a medium for divine intervention. Ndio njia inayotumika kuingilia kiungu. In the lives of God's people. Katika maisha ya watu wa Mungu. Praise the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. The medium of divine intervention. Ndio njia ya kuingilia kiungu. In situations where you are unable to find a tangible or practical solution
to the challenge. Kwa hali zile ambazo hupati jibu kwenye mambo na changamoto unaopitia. Situations beyond your ability. Hali ambazo zinazidi uwezo wako. Through the mystery of the anointing oil. Kupitia siri ya mafuta ya upako. The Holy Ghost. Roho Mtakatifu. Steps into your affairs. Anaingilia kati kwenye mambo yako. And delivers a supernatural victory into your hand. Na analeta ushindi wa kiungu mashani mwako. A lady. Yule binti. Whose husband left her. Ambaye mume wake alikuwa ameachana naye. Actually ignored her. Hakika alimpuuzia tu. In fact transferred her to the boys quarters. Paka akamhamisha akaenda kwenye chumba kile chuo cha kukaa tu wale wahudumu wa nyumba. From the main house. Akamtoa nyumba kuu. Pushed her to the boys quarters. Na akamsukuma aende kwenye seventh quarter. And then was now bringing a strange woman to the house. Na alikuwa analeta sasa mwanamke mwingine kwenye ile nyumba yao. This lady got hold of this mystery. Oyo binti akajua pata siri hii. Said, oh God. Akasema Mungu. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Let this unholy union. Acha ungamano sio huna sio ambao hujaokoka ambao hauna haujadhibitishwa be destroyed uharibiwe. For a woman to be moved from her matrimonial bed to the boys quarter because of another woman. Mwanamke aondolewe kwenye nyumba yake ya ndoa ili mwanamke mwingine aletwe mle. God Mungu intervene in my affairs right now. Ingilia katikati sasa. And when the husband was not at home. Na yule mume wakati hakuwa nyumbani. She tiptoed into the room. Akaenda pole pole kwenye nyumba. Anointed the bed na akapaka mafuta kile kitanda where the unholy activity was taking place. Ambapo mambo ambayo sio ya kiungu yanafanyika. Anointed the pillow akaenda akapaka mafuta kwenye zile mito ya kulalia. And went out na akatoka. That same evening jioni hiyo, by the time the man came back with this strange woman, yule mwanaume aliporudi na huyo mwanamke huyo, all of a sudden ghafla a fight broke out. Wakaanza kupigana. Yeah, you're stupid, you're idiot, wewe kumbafu, wewe nani. Get out! Talk. That day, that relationship was broken. Yale mahusiano yakavuchika. And then she was transferred from boys quarters back to her matrimonial home. Na yule mwanamke akatolewa kwenye kile chumba servant quarter karudishwe nyumbani mwake. Likewise today. Hivyo hivyo. For anyone going through a similar plight. Yeyote anayopitia kitu kama kile. By the mystery of the Holy Ghost. Kwa siri hii ya Roho Mtakatifu. Every unholy alliance. Kila miungano ambao sio wa. That's working in love of your husband or wife or brothers or sisters or parents. Mahusiano yote yanayotembea kati ya mume na mke, wazazi na watoto. Through the mystery of the oil. Kupitia siri ya mafuta. Through the power of the Holy Ghost. Na nguvu za Roho Mtakatifu. I decree those unholy alliance broken in the name of Jesus. Natamka hii miungano isiyo ya kiungu ivunjike katika jina la Yesu. What's the power in the mystery of the anointing oil? Ni nguvu gani iliyopo kwenye mafuta ya upako? It is also for our protection. Ni kwa sababu ya ulinzi wetu. Praise God. Bwana asifiwe. In Psalm 105 verse 15. Zaburi 105 mstari wa 15. Say, touch not my anointed. Usimguse mpako wa mafuta wangu. And do my prophets no harm. Na nabii wangu usimjeruhi kwa vivyo hivyo. Touch not my anointed. Usiguse mpako wa mafuta wangu. And do my prophets no harm. Na nabii wangu usimjeruhi kwa hivyo. When the oil comes upon your head. Mafuta yanapokuja kichwani mwako. Then you are marked out. Wewe unapitiwa alama. Separated. Na kuwekwa kando. From every arrow of wickedness. Kwa kila mshale wa uovu. Evil may come. Uovu unaweza ukaja. But like the Bible says Isaiah 59. Yabii nasema katika Isaiah 59. That when the enemy shall come against you like a flood. Wakati adui amekuja kwao kama gharika. The spirit of the Lord. Roho wa Mungu. Shall lift up a standard against him. Atainua kiwango kinyume nao. With the oil of God upon your life. Mafuta ya Mungu yako juu ya maisha yako. When the enemy begins to come against you like a flood. Na adui anakujia kama gharika. The spirit of the Lord. Roho wa Mungu. Will lift up a standard against that onslaught of wickedness. Atainua kiwango dhidi ya ule uovu. One sister testified. Dada moja akashuhudia. Armed robbers came into their compound. Wezi wenye silaha wakaja kwake. In the night. Usiku. And when she heard the noise out there. Akasikia sauti huko. Because the armed robbers came and blocked everywhere. Nobody could escape to anywhere. Kwa sababu wale majambazi walikuja wakazingira kila mahali hamna kwa kuondoka. And they came armed. Lakini walikuja na silaha. Praise God. Bwana asifiwe. So this sister and her family. Your dada na familia. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We decree. Tunatamka. No armed robber will enter this house. Hamna shetani au hamna wezi majambazi watakaoingia kwenye nyumba hii. Because of anointed their door. Wakaenda wakapaka mafuta milango. Anointed themselves. Wakajipaka mafuta wao. And began to prophesy. Na wakaanza kutabiri. The armed robber stayed there for hours. Majambazi wakaja kwa masaa. Robbed house to house to house to house. Wakiimba nyumba jirani moja kwa nyingine. When they came to their door. Walipofika mlangoni kwao. They left their own house and went to the next one. Wakaacha mlango wao wakapita wakaenda every other house in that compound. Wakaiba nyumba zote kwenye ile eneo. Wakaacha tu ya. Why? Kwa nini?
protected by the power of the Holy Ghost. Imelindwa na Roho Mtakatifu. Concerning someone here today, as this oil comes upon your life, whatever arrow of hell or wickedness is targeted against you, it shall return back to sender in the mighty name of Jesus Christ. Does somebody believe what he's hearing here today at all? These are the testimonies of the Lord. And mysteries are authenticated by testimonies. Mysteries are authenticated by testimonies. As you are anointed today, fire shall be burning all around you. What they will see around you will be fire. And anybody who will attempt you, the fire will return back on his or her head in the name of Jesus Christ. In the book, Anointing for Breakthrough, one servant bishop would share a testimony of a gentleman who had had a car crash accident. And was injured on his forehead. He had a scar on his head by virtue of that accident. But this brother attended an anointing service and anointed himself with oil in the name of the Lord. And that same day, his neighbor came. He said, please, I want to confess. You know, so time you had that challenge. I was responsible for it. And then this accident you had, I'm the one who caused it. Please forgive me. I'm sorry. And as the man finished confessing, according to the testimony, the scar of that accident disappeared from the head of our brother and transferred on the head of the man who was confessing. Today, Leo, I decree concerning someone here, whoever has been earmarked for destruction, I decree that appointment with death and destruction be terminated right now in the name of Jesus. As you are anointed today, there shall be a mysterious transfer. Mysterious transfers. Some things already you are going through by reason of wickedness shall be transferred to the people who sent it to you. Let someone who believes shout aloud, amen. What on amen waseme amen. What is the power in the oil? Kuna nguvu gani kwenye mafuta? It's also the God's medium for supernatural healing. Ndio njia ya Mungu ya uponyaji wa kimungu. James 5 verse 14. Yakubu 5:14 tulisoma. Is there any sick among you? Nasema kuna kati yenu wajiwezi. Call for the elders of the church. Aitoze naweze kumuombea. Let them pray over him anointing with oil. Wamuombee na umpake mafuta. And the prayer of faith shall save the sick. Na maombi yale ya imani yatamponya. Praise the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. There was this lady that came to me one time, together with her parents, that had ovarian cyst. And the moment I heard it, I told her, look, God has healed my wife from this thing before. And he will heal you right now. I stood up from my table, took the bottle of oil. Nikachukua chupa yangu ya mafuta. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Anointed that lady. Nikampaka mafuta yule binti. And 48 hours after. Na masaa 48 baadaye. Less than 48 hours. Chini ya masaa 48. She went to the toilet. Akaenda kwenye and ovarian cyst was flushed out by the power of the Holy Ghost. Na akaenda akayatoa yote yaliyokuwa yamefunga tubaka yule. She went back to the same doctor. Akamwendea daktari yule yule. Who diagnosed her with ovarian cyst in the first place. Ambaye alimwambia ana changamoto ile ya tubo la uzazi. And they check and check. Wakaangalia, they say, sister, you are free. We can't find anything there. Likewise today, hivyo leo, concerning someone here who is sick or diseased, whatever sickness or disease that followed you here, ugonjwa wote au maradhi ambayo yamekufuata hapa, by the mystery of the anointing oil, kwa asili hii ya mafuta upako, every such sickness and disease dies and disappears in the mighty name of Jesus Christ. Kila maradhi na magonjwa kama hao yanatoweka katika jina la Yesu. Somebody who believes in let his amen be the loudest. Kama unaamini amen yako iwe ndio kubwa. Some two children, all of them had heart problems. Watoto wawili walikuwa na changamoto ya moyo.
We prayed for them. Actually, I prayed for them. I was the only one there. Mtumishi wa Mungu akawaombea. Anointed them all in the name of Jesus. Paka mafuta katika jina la Yesu. They went back to the doctor. Wakamrudia daktari. Just about 24 hours afterwards. Masaa 24 baada ya kwa. They came from hospital straight to my office. Walikuja mmoja kwa kutoka hospitali kuja ofisini kwangu. Anointed them with oil. Nikawapaka mafuta. The next day went back to the same doctor. Siku iliyofuatia wote kwa daktari yule yule. When he saw the results. Alipoangalia tu yale matokeo. Says, excuse me, what are these children? Akasema watoto hao wako wapi? The woman said, these are the children. Akasema ndio hawa wili hapa. Are these not the ones I saw yesterday? Akasema hawa sio wale niliona jana. Say yes. Kasema ndio wao. Doctor says it's not possible. Daktari akasema haiwezekani. The doctor says it's impossible. No, kasema haiwezekani, haiwezekani. He said, look, these are the results of yesterday. Tazama, angalia matokeo ya jana. They have heart problems. Yabaya yanaonyesha vizuri wana changamoto ya moyo. Showing that nothing is wrong with their heart. Lakini angalia inasema mioyo yao safi. I can't believe it. Ah, siamini hii. He said, doctor, just believe it. Doctor, Jesus has finished it. You don't. Just write your something. Let's be going. Kasema daktari malizia yule daktari Yesu ameshafanya kazi yake. The doctor himself couldn't believe what he was seeing. Daktari mwenyewe hakuamini alichokuwa nakiona. I don't care what they have told you before. Sijali wamekwambia nini. What we care about is the power of God that is available for us through the mystery of the oil today. As you believe me right now, every trace of infirmity dies and disappears from your life in the name of Jesus Christ. Ninapojali ni nguvu za Mungu leo kwenye mafuta ambayo Mungu amefunulia hapa. Kama utaamini tu, uwe huru katika jina la Yesu. What is in the oil? Nini ndani ya mafuta? There's empowerment to fulfill your destiny. Kuna kutiwa nguvu ili kukamilisha hatima yako. And to reign in life. Na kumiliki na kutawala maishani. There's empowerment in the oil. Kuna kule kuwezeshwa ndani ya mafuta. To fulfill your destiny. Ili kwenda kufikia hatima yako. And to reign in life. Na kutawala maishani mwako. How do we know that? Najuaje hii? Because the Bible tells us. Kwa sababu Biblia inasema. In 1 Kings chapter number 19 verse 6, verse 16. Wafalme wa kwanza 19 mstari wa 16. God said. Mungu anasema. Go and anoint Jehu the son of Nimshi. Enda ukampake mafuta Yehu mwana wa Nimshi. Let him be king over Israel. Na awe mfalme juu ya Israeli. No king ascends the throne in Israel until he's anointed with oil. Hamna mfalme yote ambaye anafikia kwenye kutawala Israeli pasipokuwa kupakwa mafuta. The same apply to David. Hivyo hivyo ndio kwa Daudi. The same apply to Saul. Hivyo hivyo kwa Sauli. And every other king that came after them. Na kila mfalme yote aliwafuatia. And you have been called a king and a priest unto the Most High God. Na wewe umeitwa kama mfalme na kuhani wa Mungu aliye juu. In Revelations 1 verse 6. Ufunuo 1:6. Revelation 5 and verse 10. Na Ufunuo 5:10. The Bible says you are a king. Biblia inasema wewe ni mfalme. And you are a priest. Na wewe ni kuhani. Unto the Most High God. Kwa Mungu aliye juu zaidi. And you shall reign on the earth. Na wewe utatawala hapa duniani. That's what the Bible says concerning me and you. Hivi hivyo Biblia inasema kuhusu wewe na mimi. So for it to become a reality in your life. Ili ifanyike maishani mwako. You must be anointed by the Holy Ghost. Inabidi upakwe na Roho Mtakatifu. No king or priest or prophet. Hakuna mfalme yoyote, kuhani au nabii. Ever occupies their office without the oil upon their lives. Ambaye anakaa yake, for you to fulfill your destiny ili wewe utimize hatima yako and end up in greatness here on earth. Na uishie kwenye ukuu hapa duniani. For you not to remain as a slave walking on foot while the servants are on horsebacks. Wewe usipobakia kama mtumwa unatembea kwa miguu wakati wengine wanapanda juu ya farasi. For you not to remain in bondage. Ili wewe usibakie kwenye vifungo. Tied to circumstances and situations. Ambao umefungwa kwenye hali. You must be empowered by the Holy Ghost. Inabidi wewe kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. It is the empowerment of the Spirit of God in your life. Ni kule kupokea nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu. That culminates or that empowers you to fulfill your destiny in the grand style here on earth. Ambao kuna kuwezesha kufikia mustakabali wako kwa njia iliyokuu hapa maishani. God did not ordain that you remain in that boys' quarters all the days of your life. Mungu hakukuweka ubakie kwenye kile chumba kule servant quarter milele. No. Apana. He didn't ordain for you to remain standing at the same position all the days of your life. Hakukuweka ubakie mahali pamoja umedumaa maishani. But by the anointing, lakini kwa kupakwa mafuta, supernatural progress becomes your portion. Unaendelea kiungu inakuwa ni kuendelea kiungu na kuwa ni able to ascend your throne. Una uwezo wa kupanda na kufikia milezi yako. You are marked by God for you here on earth. Kama ilivyowekwa na Mungu hapa duniani mashariki. You are destined to reign. Unawekwa hatima yako kutawala. You are destined to shine. Na unawekwa kung'ara. You are destined to fulfill your destiny here on earth. Na unawekwa kufikia hatima yako hapa maishani. But without the empowerment of the Holy Ghost. Lakini pasipo kupewa nguvu za Roho Mtakatifu. Because an impossibility in your life. Inakuwa haiwezekani hapa maishani. But as you are anointed today. Lakini utakapopakwa mafuta leo. The Spirit of God. Roho wa Mungu. That empowers men to reign. Ambaye anawezesha watu kutawala. That anointing.
comes upon your life and destroys every form of bondage and slavery in your life in the name of Jesus Christ. Na kuharibu kila vifungo na kufanywa kuwa mtumishi tu wa kutumika katika jina la Yesu. Someone who is ordained to be a king cannot be struggling for a job. Mtu ambaye amewekwa kuwa mfalme hawezi kuwa anang'ang'ana kupata ajira. You are ordained a king and a priest and you are to reign on earth. Umewekwa kuwa mfalme na kuhani unatakiwa kutawala maishani. Someone who is already a king cannot be struggling with house rent. Mtu ambaye ni mfalme hawezi kuwa anateseka kupitia kulipa pango. But by the anointing of the Holy Ghost on you, on your life today. Lakini kwa upako wa Roho Mtakatifu juu yako leo. Every trace of joblessness dies in your life forever in the name of Jesus Christ. Kila kutokuwa na kazi kunavujika katika jina la Yesu. Someone who believes what is hearing right now, wave your hand to Jesus. Mtu ambaye anaamini punga mkono wako kwa Yesu. Do you believe what you're hearing right now? Unaamini kile unasikia leo? These are the truth that are embedded in scriptures. Ndio ukweli ambao umefichika ndani ya maandiko. You are ordained to reign. Umewekwa kutawala. You are destined for greatness. Na umewekwa ufikie ukuu. You are not destined for smallness, neither are you destined to remain in obscurity somewhere. Hatima yako sio ya kudunishwa au kubakia huko nje nje. By the power of God at work in your life. Kwa nguvu za Mungu naotenda kazi maishani mwako. David was a shepherd boy. Daudi alikuwa ni kijana tu wa kuchunga. Unknown. Peke yake. But by the anointing of the Holy Ghost. Lakini kwa upako wa Roho Mtakatifu. He was catapulted from the wilderness. Akatolewa kule porini. To the palace. Akaletwa mpaka ikulu. And the same anointing upon your life today. Na upako huo juu ya maisha yako leo. Will change your story forever in the mighty name of Jesus Christ. Utabadilisha habari zako milele katika jina la Yesu. Somebody who believes it, shout aloud, amen. Mtu anayeamini sema amen. You may be on the street today. Unaweza kuwa leo uko mitaani. You may be on the street as I'm talking right now. Unaweza kuwa tu uko mitaani tu leo unapoongea. But as you key into this mystery. Lakini unapozingatia siri hii. The power of God. Nguvu za Mungu. That changes people's destiny. Inazobadilisha hatima za watu. That changes people's lives. Na kubadilisha maisha watu. Comes upon your life. Zinakuja juu yako. And strange doors. Na milango ya kiajabu. Shall be opened unto you in the mighty name of Jesus Christ. Itafungwa kwako katika jina la Yesu. Praise God. Bwana asifiwe. Come on, say praise God. Sema Bwana asifiwe. Come on, say praise God. Sema Bwana asifiwe. Something is changing the life of somebody here today. Kuna kitu kinabadilika ndani ya mtu hapa leo. Glory to God. Utukufu kwa Bwana. Look at the life of this man called Saul. Angalia mtu alikuwa anaitwa Sauli. I want to see some further examples of how this thing happens. Nataka niweshe mifano mingine ya vile mambo haya yanatendeka. The summary of what you are about to read. Ya kile ambacho unaenda kusoma tu hitimisho. When this thing begins to take place in your life. Haya mambo yanapoanza kufanya kazi maishani mwako. Your greatness shall be established for everyone to see. Ule ukuu wako utadhibitishwa ili kila mtu aone. People that have been mocking you before. Watu ambao wamekuwa kikudhihaki hapo. Watch it. Tazama. After today. Baada ya leo. They will bow before you in the name of Jesus Christ. Watanyenyekea mbele zako na kuinama katika jina la Yesu. Praise God. Utukufu kwa Bwana. Come on, say praise God. Bwana asifiwe. One of our sisters here. Mmoja hapo dada yetu hapa. Was harassed by her boss in the place of work. Alikuwa anateswa na boss wake kule kazini. We prayed together in my office, quite right? Tukaomba naye hapa ofisini. But she took an extra step. Lakini akachukua hatua nyingine. Went to the office. Akaenda ofisini. Anointed her office. Akapaka mafuta kwenye ofisi yake. Prophesied dangerous tongues there. Na akatabili mambo ya ajabu. Dangerous prophecies. Nabii ajabu. I take charge here. Nachukua utawala hapa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Every harassment comes to an end now. Kila mateso leo ndio mwisho wake. And after she left, after she finished the prayer, rather, baada kumaliza maombi, she left her office. Akatoka ofisini kwake. And entered the boss office. Na akaenda kwa hello boss. Kamwambia boss. I've come to talk to you. Nimekuja kuongea nawe. And these issues that you are trying to do. Jambo hili na hili ambalo unajaribu kufanya. What was he trying to do? Alikuwa anafanya nini? He was trying to unseat our sister. Alikuwa anajaribu kuchukua kile kiti cha dada yetu. So that his girlfriend can sit on it. Ili yule kibinti chake yule mpenzi wake aje akae kwenye ile ofisi. He was doing everything to ensure this sister leaves the place so that his own girlfriend and all of them knew who the girlfriend was. Alikuwa anajaribu tu atoe yule dada yetu aweke ki girlfriend chake pale kwenye ile ofisi. She went and met him. Akaenda kutana naye. Look, this thing is not right. No. Angalia mambo haya sio sahihi. I'm sorry. Pole. Okay, how do you want it? Unatakaje? What do you want now? Wewe unataka nini sasa? She said, look, this thing must be changed. Say, go and write the proposal. Go and write the change and bring it. I'll approve it. Just go. Akasema anataka mabadiliko haya. Bosi akamwambia nenda uandike ulete mimi nitatia sahihi tu. Everything changed that day. Kila kitu kabadilika siku hiyo. Everything changed that day. Kila kitu kabadilika siku hiyo. I don't know who is here right now. Sijui nani yuko hapa. Maybe there's someone sitting on your head. Labda kuna mtu amekalia kichwa. After today. Baada ya leo. Everyone sitting on your head. Kila anayekalia kichwa chako. I decree that they come under the judgment of God right now in the name of Jesus Christ. Natamka leo waje chini ya hukumu ya Mungu katika jina la Yesu. Fire begins to burn them right now in the name of Jesus Christ. Moto uanze kuwateketeza leo katika jina la Yesu.
Wherever you enter, you shall dominate and take charge in the mighty name of Jesus Christ. Utamiliki na kutawala katika jina la Yesu. Glory to God. Utukufu kwa Bwana. As a glory to God. Utukufu kwa Bwana. That is what this mystery is out to deliver to the life of somebody here today. Haya ndio ambao siri hii iko hapa kutuletea leo katika jina la Yesu. I don't care how long that situation has been. Sijui hali hiyo imechukua muda gani. But this is one truth. Lakini ni ukweli mmoja. Embedded in scriptures. Ambao umefichika ndani ya maandiko. For our dominion here on earth. Kwa sisi kutawala hapa duniani. Praise the name of Jesus. Utukufu kwa Bwana. As a praise the name of Jesus Christ. Nasema jina la Bwana lisifiwe. In the area of protection, I forgot this testimony. Katika maeneo ya ule ulinzi nilisahau shuhuda huu. You've had it several times. Umeisikia mara nyingi. Our sister went to look for a house for her brother. And she saw one house, they wrote toilet, that means available for renting. Akaona nyumba moja ambayo imeandikwa iko tayari kupangishwa. She entered there. Akaingia mle. And as she entered, na alipoingia, they closed the door behind her. Wakafunga mlango. And they told her, na wakamwambia, now you have come to the end of the world. Sasa ndio mwisho wako wa kuishi hapa duniani. Because you are not living here today. Kwa sababu hutoki hapa leo. And she saw some bones. Na akaona mifupa. And saw some knives and cutlasses. Na akaona visu. And saw the men, some men in short knicker. Na akaona with their bare chest. Wale watu wamevaa pensi, wamekifua wazi. One fellow was there as a kingpin, as a chief. Na kaka moja alikuwa pale ambaye anaonekana ndiye alikuwa anawaongoza. She had entered a house of ritualists without knowing. Ameingia nyumba ya wale watu wanaotoa kafara za kishetani. He told her, now you have come to the end of your of the journey. Akamwambia leo ndio mwisho wa safari yako duniani. She said, you don't know who you are dealing with now. Akasema nyinyi hamjui mnaongea na nani. She had one baby wrapped behind her back. Alikuwa amebeba mtoto mgongoni mwake. Another baby she was holding na by hand. Na mwingine alikuwa amemshika mkononi. And then she remembered akakumbuka that she had some anointing oil in her bag. Ako na mafuta yale ya upako ndani ya bag yake. So you see something now. Akasema mtaona kitu. She picked her oil. Akatoa yale mafuta. Rekuta sakataya. Akaomba lakusa. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Katika jina la Yesu. And she splashed the oil on the ground. Na akamwaga yale mafuta sakafuni. And the child she was holding. Na mtoto aliyekuwa amemshika. Now shouted, Holy Ghost fire. Akasema moto wa Roho Mtakatifu. A literal fire. Na moto ukawaka moja kwa moja. Literal fire began to burn in that place. Na moto ukaanza kuteketeza ile nyumba. And the head of the group. Na yule kiongozi wa ile kundi. Who are these? Akasema watu gani? Who brought them here? Nani amewaleta hawa? Who brought these here? Nani amewaleta hawa? Like, take them out. Watoe mara moja watoe hapa. Let them get out. Watoe mara moja. And the people say, Mr. Oga, we cannot reach the door. Wakasema hatuwezi kuona mlango. Fire everywhere. Moto umejaa kila mahali umetapakaa. And the lady, na yule dada, she now remembers she had another one called the mantle. Akakumbuka tena ana kile kitambaa. She brought out the mantle from her bag. Akakitoa kwenye begi yake. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And the door that couldn't open mysteriously got open. Na mlango ambao hauko unafunguka ukafunguka wenyewe. And herself and her two children majestically walk out from the house of the ritualist. Na yeye na wanawe wakatoka huko wanatembea na wakiondoka. From today. Kuanzia leo. Whoever has earmarked your destruction. Yeyote ambaye amekuweka ili uangamie. I decree the fire of the Holy Ghost to consume them in the mighty name of Jesus Christ. Natamka moto wa Roho Mtakatifu uwateketeze katika jina la Yesu. And wherever they are planned for you to be buried. Na popote wamepanga wewe uzikwe. They shall be buried in your place in the name of Jesus. Watazikwa kwa niaba yako katika jina la Yesu. Praise God. Bwana asifiwe. Come as a praise God. Bwana asifiwe. Something is happening to someone as I'm talking right now. Kuna kitu kinatendeka kwa mtu unapoongea. Something is happening to somebody as I'm talking right now. Kuna kitu kinatendeka kwa mtu unapoongea sasa hivi. I don't care what it is. Sijali ni nini. But hear what is going to happen to you today as you are anointed. Lakini sikia nini nitafanyika kwako utakapopakwa mafuta. All that is required of you here. Inayohitajika kwako. Before I continue. It's for you to believe what God has said. Ni wewe uamini kile Mungu amesema. Whatever I'm telling you right now. Kile nawaambia sasa. Before God. Mbele ya Mungu. Is the truth. Ni ukweli. And nothing but the truth. Na ni ukweli tupu. It is a mystery contained in God's word. Ni siri ambayo imefichwa ndani ya neno la Mungu. And the testimonies are enough proof that this thing works. Na shuhuda ni thibitisho haswa inayofuzaona mambo haya na ni kweli. If they depend on witchcraft. Kama wanategemea uchawi. We have our own godcraft. Tunao wetu ambao ni wa kiungu. We have Holy Ghost craft. Tunao ule ambao ni wa Roho Mtakatifu. There is no witch. Hakuna mchawi. With the fire of the Holy Ghost burning on your life. Ambaye ukiwa na moto wa Roho Mtakatifu kichwani mwako. That can be able to come and oppress you in the night anymore. Ambaye anaweza kuja kukutesa usiku kuendelea tena. Hey,
Some lady came here some time ago. She had had some rats in the house. Rats. She said she had done everything, those rats would not go. And I've had two testimonies like that here. It's Nairobi. Two people have approached me with that rat issue. One gentleman and one lady. This gentleman said these rats began to appear when he was in Mombasa. Small white rat that would appear in the night. And with the appearance of that rat, things were going upside down. Now, wale mapanya wakitokea tu, mambo yanaanza kuvurugika. The wife was not having a job. Yule yule mke wake hakuwa anapata kazi. Business was not moving fine. Mambo yaendelei. Himself was struggling. Yeye alikuwa anang'ang'ana. Yet the rat will not die. Na wale panya walikuwa hawafi. The same with the other lady. Na yule wa pili hivyo hivyo tu. Whatever they tried, rat will not go. Wakijaribu yoyote mitego nini panya watoki. Put poison, rat will not eat it. Weka sumu, panya wanawawali. Try to entice the rat, no way. Jaribu kuweka mtego, weka vitu, panya anapita. So by the time they came, walipokuja tu. It was only this one. Ni hii tu mafuta. This was the mystery, the answer to the rat. Ni sili tu ya kujibu kwenye mafuta, ni mafuta tu ya kwa panya. Katuka lagalaba in the name of Jesus. Kaomba katika jina la Yesu. Now take this oil. Anoint your house. And upake nyumbani kwako. Unless the devil will manifest there again. Na tuone shetani atakayeonekana from the time they anointed. Kutoka wakati walipaka moto nyumba yao. Rat said, I hear. Panya wakasema sasa I hear. Tumesalimu amri. There is power beyond my power here now. Kuna nguvu zaidi ya nguvu zetu hapa. That's how the rat stopped. Wale panya wakatoweka. Disappeared, never to appear again. Wakatoweka hawajaonekana tena. So I don't care the demonic rat or whatever it is chasing your life. Sijali panya gani wakipepo ambao wanafukuzia maisha yako. By the time you are anointed with this mystery. Utakapopakwa mafuta haya kwa siri hii. Every satanic mystery behind your predicament. Kila siri ya kishetani ambayo ndio sababu ya mateso yako. Shall be supernaturally reversed in the mighty name of Jesus Christ. Itarudishwa kwake kinyume katika jina la Yesu. Praise God. Bwana asifiwe. Come as a praise God. Sema Bwana asifiwe. I don't care who I'm talking to right now. Sijali naongea na nani sasa. Some lady is getting her miracle husband today. Kuna dada anapokea mume wake wa kimiujiza leo. Why? Kwa nini? Look at it very quickly now. Angalia kwa haraka sana. In the book of 1 Samuel chapter 10. Samuel wa kwanza 10. As you are anointed. Utakapopakwa mafuta. For greatness. Kwa kupata ukuu. What are the things to expect right now? Mambo gani ya kugojea? Very quickly, and then we rise up and partake of this mystery. Kwa haraka ili tusimame tuende tukamilike. Every devil tormenting your destiny. Na kila shetani anayetesa hatima yako. Must give up in the name of Jesus Christ. Lazima atoe katika jina la Yesu. Why? Kwa nini? Because of the power of the Holy Ghost that's at work through this mystery. Kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inafanya kazi kupitia siri hii. Glory to God. Utukufu kwa Bwana. In 1 Samuel chapter 10. Samuel wa kwanza 10. Samuel was anointed Saul king over Israel. Samuel akampaka mafuta Sauli kuwa mfalme wa Israeli. And he said to him. Na akamwambia. Then Samuel took a vial of oil and poured it upon his head and kissed him and said, is it not because the Lord has anointed thee to be captain over his inheritance? Samuel akashukua chupa ya mafuta na akamimina kichwani pake akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu wa juu ya watu wa Israeli? So when you are anointed, unapopakwa mafuta, you are placed or you are empowered for dominion. Unawekwa nguvu za kwenda kutawala. You are empowered to be in charge. Unatiwa uwezo wa kuwa wewe ndiye unayesema. You are transformed or translated from being a captive to become a captain. Unabadilishwa kutokuwa mateka na kufanyika wewe ndiye nahodha. Is it not because God has anointed to become a captain over his inheritance? Sio kwa sababu Mungu amekuamua uwe ndiye unayetawala Israeli. So dominion was conferred on Saul. Kwa hivyo ule utawala wake ukadhibitishwa. Likewise for someone here today. Hivyo hivyo kwa mtu hapa. As you are anointed by this mystery of the anointing, anointed by the Holy Ghost. Utakapopakwa mafuta kwa siri ambayo imefanywa na Roho Mtakatifu. I decree that the power for dominion. Natamka nguvu za kutawala. Come upon your life in the mighty name of Jesus Christ. Zije juu ya maisha yako katika jina la Yesu. It means that wherever you are found, inamaanisha popote utakapokuwa, you shall be in charge in the mighty name of Jesus Christ. Wewe ndiye utakayekuwa mtawala katika jina la Yesu. So after you are anointed today, baada ya kupakwa mafuta leo, whoever loves his life, yeyote ambaye anapenda maisha, should clear off from your path. Anatakiwa aondoke njiani kwako. Whoever loves his life, yeyote ambaye anapenda maisha, should clear off from your path. Anatakiwa ajisalimishe atoke njiani mwako. Praise the name of Jesus Christ. Jina la Bwana. Please understand what's happening to you today. Tafadhali elewa nini kitafanyika kwako. No witch or wizard has the right
to look you again in the face to harass you. Hakuna mchawi au mlozi yeyote ambaye ana uwezo wa kukutazama usoni tena. Whoever tries it from today, atakayejaribu kuanzia leo, I decree their eyes be blinded in the mighty name of Jesus Christ. Natamka macho yake yapofuke katika jina la Yesu. Understand what you have. Elewa ni nini unayo. If you know what you have, ukijua una nini, then you'll be confident in putting it to work. Utakuwa jasiri wa kuitendea kazi. This is the power of God in the mystery. Ni nguvu za Mungu ndani ya siri. The Holy Ghost moves through this mystery. Roho Mtakatifu anatembea kwa siri. To communicate his power in our lives. Kudhihirisha nguvu zake maishani mwetu. After Saul was anointed, baada ya Sauli kupakwa mafuta, he was changed from an ordinary fellow. Akabadilishwa kutokuwa mtu wa kawaida. Became a captain. Na akakuwa yeye mtawala. Somebody is encountering a change of level today in the name of Jesus Christ. Mtu anakutana na mabadiliko leo katika jina la Yesu. And in verse 2, na msali wa pili, so when you are departed from here, utakapotoka hapa, you will find two men. Utakutana na wanaume wawili. And these fellows, we tell you that what you are looking for has been found. Na atakwambia unachotafuta kimepatikana. And that talks about restoration. Na inamaanisha marejesho. He went looking for the ashes of his father and the ashes are found. Alikuwa anatafuta punda wa babake akaambia walishapatikana. Today, leo, as you are anointed with this mysterious oil, utakapopakwa mafuta haya ajabu. Whatever you have lost in your life hitherto, chochote umepoteza maishani mwako. Whatever is missing in your life hitherto, kile ambacho ni pungufu maishani mwako leo. Because Jesus has paid the price. Kwa sababu Yesu amegharamikia. For you to enjoy life more abundantly, ili wewe ufurahie maisha tele. Whatever is contrary to abundant life, kile ambacho ni kinyume na maisha tele. Whatever is missing in your life, chochote whatever will not allow you to enjoy this life abundantly, I decree that it be destroyed supernaturally today in the name of Jesus. Whatever is missing, as this oil comes upon your head, it shall be mysteriously restored to you in the mighty name of Jesus Christ. It shall be mysteriously restored to you in the mighty name of Jesus Christ. Somebody here, mtu hapa, they've taken away your job. Wamechukua kazi yako. But after today, na baada ya leo, whoever is there, yeyote ambaye amekalia kiti chako, ataenda kufutwa kazi. And you kazi, na wewe, shall be reinstated. Utarudishwa kazini. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. If you are the person I'm talking about, let your amen shout. Kama wewe unazungumzia, sema amen. Praise God. Bwana asifiwe. What happens next? Nini nafanyika? The prophet said to him, nabii akasema kwake, and thou shalt go forward from thence. Na wewe utaenda mbele kuanzia leo. Verse number 3. Salu so as you are anointed today, utakapopakwa mafuta leo, you are anointed for supernatural advancement. Wewe umewekwa umepakwa mafuta kuendelea mbele kiungu. You are anointed for forceful advancement. Umewekwa ili kuendelea mbele kiungu. Every barrier on your way, kizuizi chochote kile, shall be uprooted today in the name of Jesus. Leo katika jina la Yesu Kristo. And that same number 4. Na msalu wa 4. Oh, verse 3, sorry. Msalu wa 3. In verse number 3. Msalu wa 3. He was told. Aliambiwa. And thou shalt meet three men. Na utakutana na watu going to Bethel. Wakienda Betheli. They are carrying loaves of bread and wine. Wakiwabeba mikate na divai. And they will salute you. Na wao watakuheshimu. That talks about dignity. Hiyo inamaanisha kupewa heshima. They will salute you. Watakupa heshima. By virtue of the oil. Kwa mafuta hayo. He now became a candidate for salute. Yeye akawa mtu wa kupigiwa saluti. They didn't salute him before. Hawakumpigia saluti hapo. He was an entity before. Yeye alikuwa mtu wa kawaida. He had no honor around his life before. Hakuwa na heshima maishani mwake. But by the anointing, lakini kupa kwa mafuta, automatic honor came upon his life. Moja kwa moja akapokea kupigiwa saluti. I decree the same honor of God. Natamka heshima hiyo ya Mungu. Come upon the life of someone here. Ije juu ya mtu hapa. And every shame and reproach, na kila kufedheha, be destroyed from your life forever in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. And he said, not only will they salute you, na wao watakupigia saluti. He said, they will give unto you, na watakupa, three loaves of bread, mikate mitatu, which you receive from their hands, ambao utapokea mikononi. All the result, all as a result of the oil at work in his life. Na yote ni kutokana na mafuta juu ya maisha. And that talks about favor. Na hiyo inamaanisha kupata kibali. Strange favor. Kibali cha ajabu. And that is what is coming to somebody here today. Na hiyo ndio inakuja juu ya mtu hapa. That just as that brother was favored, kama vile yule kaka alipata kibali, someone paid his house rent without him knowing. Mtu alimlipia ile pango yake pasipo hata yeye kujua. Likewise today, hivyo hivyo, by the oil of God upon your life, kwa mafuta ya Mungu juu yako, someone will go out of their way, mtu atatoka jiani mwake, I favor you in the mighty name of Jesus Christ. Utapata kibali mbele zake katika jina la Yesu. One of our elders testified to me, mmoja wapo wazee wetu hapa alishuhudia kwangu, they wanted to buy a particular house, walitaka kununua nyumba fulani, they didn't have the money, hawakuwa na pesa, but they just believe God, lakini waliamini Mungu, this house we like it, nyumba hii tunaipenda.
And they approached the owner. Na wakamwendea yule mwenye nyumba. Can we enter to some agreement for this house? Je, tunaweza ingia kwenye makubaliano kuhusu nyumba hii? No, no, I'm not selling my house. No. Akasema hapana, nyumba hii mimi siuzi. He said okay, no problem. Akasema basi. They came and took their oil. Wakaja wakachukua mafuta. Reka salamangroro sontolia. Wakaanza kuomba. Kale monzondo. Bakyom. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Of course, without the man knowing. Bila yeye kujua. Without him knowing, bila yeye kujua, anointed some part of his property. Wakaenda wakamwaga mafuta kwenye this house. Hii nyumba tunaimiliki. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. After a while, baada ya muda, some months after, miezi kadhaa kupita, the man called and said, "Excuse me, come." Mtu akapiga simu akasema, "Did you say you wanted to buy my house?" Hivi mlisema mnataka kununua nyumba hii? I said, "Why yes?" We said, "So you say you're not going to sell, but..." Tulitaka lakini ulisema uzi. He said, "Okay." Akasema sawa. I have two properties. Nina nyumba zingine mbili. Divided by a fence. Ambao kuna this house, I'm staying inside now. This house, this one that you want is not the one I'm giving you. Take the other one if you want to buy that one. Nyumba hii naoishi sio yeye nataka kuwauzia lakini kuna hii nyingine bado ni ya kwangu kama mnataka chukweni. So the house they were not interested in. Nyumba ambayo hawakutenda. Still on the same property. Na pia iko kwenye ile uwanja. They paid for that house. Wakalipia nyumba hiyo. They paid gradually, God gave them money, they paid for it. Mungu akawapa pesa wakaanza kulipa. Uncompleted house. Wakalipa nyumba ile haijakamilika. This other house. Nyumba nyingine. Time went on. Muda ukaenda, wanapiga maombi. The man now called him again. Excuse me, come. Akawaita tena. Hebu kuje tena. The man was now sick and needed money. Sasa hivi alikuwa mgonjwa na anahitaji pesa. That thing you said about buying this house. I thought you said you want to buy the house. Ile wazo yenu ya kununua nyumba hii. Mlisema mnataka kununua nyumba hii. Are you still interested in buying the house? Je, bado mnaitaka? He said yes. Nasema ndio. Okay, let's enter into agreement. Hebu tuingie kwenye makubaliano. And they wrote agreement. Wakaandika makubaliano. To cut a long story short. Ile kukatisha ile habari. At the end of the day. Mwisho wa siku. This elder. Huyu mzee wa kanisa. Bought the two houses. Akanunua nyumba zote mbili. The same house the man said no. Nyumba ile ambayo yule alisema hauzi. The same house the man said come and collect. Nyumba ile akawaambia jioni mwichukue. And God gave him favor. Na Mungu akampa kibali. The money came in. Pesa ikaja. During the midst of the years. Katikati during one double season. Katikati ya mwaka. The money entered his hands. So millions of shillings. Pesa ikaingia during the season. Katikati ya yale msimu. And this elder is a committed elder to God. Na hiyo akajitoa kwa Mungu. Say take. Angalia. Pay the money. Lipa pesa. Now he's a landlord of two houses at the same time. Sasa hivi yeye ana nyumba mbili. But how did it come about? Lakini alipataje? If I say I need this property. Alisema kwanza anahitaji. I know who will make you sell. Na kwa sababu hauzi, akaanza kumwaga mafuta yale. And the Holy Ghost said, forget about it. Na Roho akasema sawa. I will take over. Nitaichukua. And he took over. Roho Mtakatifu. And what they said no to. Kile walisema eventually entered their hands. Kikaingia mkononi mwao. Today, leo, I decree concerning somebody here. Natamka juu ya mtu hapa. Whatever has been denied you. Chochote ambacho kumekataliwa. Today, takapopaka mafuta yale. I see them mysteriously released into your hand in the mighty name of Jesus Christ. Naona kwa njia ajabu ikiletwa maishani mwako katika jina la Yesu. Saul was mysteriously guided by God. Sauli alielekezwa kiajabu na Mungu. Say you go forward from here. Utatoka utaenda hapo. You meet a company of priests. Utakutana na makuhani. That's exactly what happened. Na ndivyo ilivyotokea. As you are anointed today. Takapopata mafuta. I see the guardians of God find expression in your life in the name of Jesus Christ. Naona malaika wa Mungu akisimama jiani kwako utakapopakwa mafuta leo. Breakthrough was the next. Mipenyo ndio itayofuatia. He said, and you shall come to this hill and the spirit of God shall come upon you. Na utakuja na roho wa Mungu atakuja juu yako. And the spirit of God came upon him that day. Na roho wa Mungu akaja juu yake siku hiyo. And then everything turned around for Saul. Na kila siku ni mgeuko kwa Sauli. For someone here today also. Kwa mtu hapa leo. You are in that predicament right now. Uko katika hali hiyo. You don't know the way out. Haujui utatoka. As you are anointed with oil today. Lakini utakapopakwa mafuta leo. Whatever has been an issue of concern. Ile ambayo ilikuwa ni jambo ambalo linakuhusu. I decree it be turned to you for a testimony in the mighty name of Jesus Christ. Natamka jambo hilo subua libadilishwe liwe shuhuda katika jina la Yesu. Strange doors of favor shall open to someone here in the mighty name of Jesus Christ. Milango ya ajabu ya kibali itafunguka kwa mtu leo katika jina la Yesu. Expect that kind of encounter today. Tarajia kukutana na mambo kama hayo. Praise the name of Jesus Christ. Bwana sifiwe. And then right there. Na hapo hapo. Saul was called is Saul also among the prophets? Sauli akaitwa akasema na Sauli ni mmoja wapo wa manabii pia. He began to prophesy. Akaanza kutabiri. He began to prophesy. Akaanza kutabiri. His level changed. Kiwango chake kibadilika. From an ordinary man he was now operating at the class of the prophetic. Kutoka kiwango kimoja sasa hivi alikuwa kwenye kiwango cha manabii. By virtue of the oil of God upon his life. Kwa upako nguvu za mafuta juu ya maisha yake. I don't know who I'm talking to right now. Sijui naongea na nani. By virtue of this anointing today. Lakini kwa nguvu ndani ya mafuta leo. Your level is changing. Kiwango chako kinabadilika. From the back. Kutoka nyuma. You are catapulted to the front in the mighty name of Jesus Christ. Kwa mbele katika jina la Yesu. Nobody knows you right now. Hamna mtu anakujua leo. Nobody cares about you right now. Hakuna mtu anakujali leo. Very shortly. Hivi punde. The oil of God in your life will speak.
Mafuta ya Mungu juu ya kichwa chako yatanena. And you shall be remembered by God. Na utakumbukwa na Mungu. And you shall be taken from being in nonentity. God will make you a celebrity in the mighty name of Jesus Christ. Atatoa nyuma sasa hivi watu wataanza kukusherehekea katika jina la Yesu. Very shortly. Hivi punde. Someone here. Mtu hapa. Shall be announced nationally. Atatangazwa kitaifa. As someone here shall soon be announced nationally utatangazwa kitaifa by reason of the hand of God upon his life kwa juu ya mkono wa Mungu ulio juu yako to confirm what God is saying today kudhibitisha kile Mungu anasema leo that today is your day of change of levels ya kwamba leo ni siku yako kubadilika I don't care what you're going through sijali unapitia nini all that I want to care about now ile najali sasa is what you believe ni kile unachoamini because until you believe it kwa sababu usipoamini you never experience it hauwezi kukutana because without faith pasipokuwa na imani it's impossible to please God haiwezi If this thing must work for you, kama ya mamba you must be born again. Lazima umeokoka. If it must work for you, kama itafanya kazi you kwako. Must be born again. Inabidi umeokoka. Because it is the oil of God that is reserved for the children of God. Kwa sababu ni mafuta ya Mungu ambayo yametengewa wanae. If it must work for you, kama itafanya kazi kwako. You must be born again. Lazima umeokoka. Are you understanding me, friends? Ya unanielewa. Because it is those who are born again that qualify to become priests and kings and reign on the earth. Kwa sababu ni wale ambao wameokoka na ruhusiwa kuwa wafalme na makuhani na kutawala maisha. They are the ones that God will empower. Ni wale ambao Mungu atawezesha. For greatness. Kuingia kwenye ukuu. You must believe it, number two, like I said. Ya pili lazima uamini. Because without faith, it's impossible to please God. Kwa sababu kwa na imani uwezi kumpendeza Mungu. Praise the name of Jesus Christ. Bwana sifiwe. Number three. Ya tatu. You must engage it. Lazima uitumie. Engage the mystery of the oil that you have heard today. Tumia asili hii ya mafuta ambayo umesikia leo. Engage it by faith. Itumie kwa imani. Anoint yourself. Jipake mafuta. Anoint your house. Jipake mafuta nyumba yako. Anoint everywhere. Paka kila mahali. One fellow told me, mtu mmoja aliniambia, actually my driver, yani dereva wangu, he entered the house before he was in the house. Aliingia ndani ya nyumba siku moja. Things were difficult. Mambo yalikuwa magumu. Things were not just working fine. Mambo hayakuwa yanatendeka vizuri. After he came in contact with this commission, lakini baada ya kuingia kwenye huduma hii, took the oil, akachukua mafuta, anointed his house, akapaka mafuta nyumbani. The very next day, siku iliyofuatia, he saw a dead snake, akaona nyoka baba amekufa, on the top of his window, yuko juu ya dirisha, inside his room, ndani ya nyumba yake. And by the time he removed that dead thing, all of a sudden, the landlord started getting angry with him. When people begin to get angry with you without reason, know that there are some certain spiritual reactions. I pray for one lady here. She came from the Catholic faith. She was brought by someone. She didn't know anything about being born again or whatever. She just came. And we are going for outreach. Na tukao tunaenda kwenda kuhubiri. Pastor, I said, what is the matter? Mchungaji, kasa, ni nini tena? I said, look, I can't attend to you now because I have to go. Yeah, please, okay, in the name of Jesus. Unajua sisi kuombea sasa hivi naenda uijilisi lakini sasa katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. I pray for this girl here. Nikamwombea hapa. She came, she still waited for me after outreach. Alikaa kanigojea baada ya kwenda kwenye ujilisti. I said, I thought I prayed with you. Kasema, I just want to explain something. Nataka nielezee kitu. Is that the moment you prayed for me there? Uliponiombea pale. Immediately. Hapo. My grandmother called me. Nikapigiwa simu na nyanya yangu. Where are you? Uko wapi? Say, I'm in the church. Why are you going to that kind of church? Niko kanisani. Kwa nini umeenda kwenye kanisa kama hilo? I told her she is responsible for your problem. Akamwambia yeye ndiye anahusika kwenye changamoto zako. We pray together. Tukaomba pamoja. For a second time. Mara ya pili. And right there. Na hapo. She said the pain that she was feeling. Akasema uchungu aliyokuwa anasikia umetoweka. What am I trying to say? Concerning somebody here today. Kuhusu mtu hapa. As you give your life to Jesus. Utakapompa Yesu maisha yako. Whatever has been earmarked against you. Kile ambacho kimekulenga. Whatever the enemy has planned against your life. Kile adui amepanga kinyume na maisha yako. Who knows? Maybe today is the last day they have already organized to finish you. Nani anajua labda siku ya leo ndio wamepanga kukumaliza. But as you run to Jesus today, lakini utakapomkimbilia Yesu leo, whatever has been earmarked against your life, kile ambao wameweka wamelenga kuhusu maisha yako, shall be destroyed today in the name of Jesus Christ. Leo katika jina la Yesu.
And whoever is planning that evil against you, you hear story of their downfall in the name of Jesus Christ. But you must give your life to Jesus. That is the key. And then we'll pray together. Anointing or blessing that oil in your hand. And as you place it on your head, every devil sitting on your destiny must give way in the name of Jesus Christ. Someone is changing level here today. Today is someone's day. I don't care whether you have heard about the anointing oil before or not. But as you open your heart to the truth today, and you believe it right now, the power of the Holy Ghost shall move in your life right now and destroy whatever has been targeted against you in the name of Jesus Christ. Somebody ready for the touch of God right now? Come on, I say, is somebody ready for the touch of God right now? Jump on your feet and give him a shout of praise. Hallelujah. Hallelujah. I don't know about you, but something is about to happen right now. Fire is about to be released from heaven right now. The Holy Ghost and fire is about to move in the life of somebody right now. And what eyes cannot see, what ears cannot hear, what human beings cannot comprehend, God will do in the life of somebody here right now. It's not time to go to the toilet. It's time for us to connect with heaven right now for the release of his blessings upon our lives. All hands, but eyes closed. 1 second. You are here today, and you know you are not saved. Or you know that you are not born again. Or maybe you are here today. You were once upon a time born again. But mysteriously, you cannot explain what happened to you. But you found yourself back in the hands of the enemy. Lakini ulijikuta uko mikononi mwa adui tena. Back in your old ways. Uko kwenye njia zako za uovu na dhambi tena. Back to drinking and smoking and womanizing like you were before. Umerudi kule ni mlevi, unavuta sigara na kulala na wanawake nje. But today, lakini leo, you are saying Jesus. Unasema Yesu. I need your mercy. He wants to have mercy on you right now. The anointing of the Holy Ghost is able to destroy the yoke on your life and break you free from every satanic force that is holding you down. There's a gentleman in the service right now. There's a gentleman here right now who was on drugs and he was on the verge of committing suicide. And he came and mysteriously found his way there to the church where I was. And we prayed with him. Led him to Christ. It took some time to convince him. But he told me that this is my last chance. I already have poison in my house. But before killing myself, I felt like seeing a pastor. And God directed him to the church in Adams. And I was there that time. He came with drugs in his pocket. Said, I have drugs here. I'm tired of life. After he got born again, every taste for drug and whatever disappeared from his life. He was out of job. But by the next day, door opened. He was called to jobs. He was getting business here and there. 2 days after, or 3 days. Hello? Where are you? I'm at the airport. What's happening? Well, I've been told to go to Somalia, to Mogadishu, to go and pick some people and come here. This same fellow who was on the streets. Nimetumwa, niko nachukua ndege hapa, naenda Somali kuchukua watu kule. Huyu mtu ambaye alikuwa mitaani huko, mvuta madawa, mlevi wa madawa ya kulevya. All of a sudden, ghafla, he was now on international flight. Alikuwa kule, anapanda ndege. Going to do international job and come back. Anaenda na kurudi. And I said, this morning, he sent me a text. Na hata siku ya leo bado anatumia ujumbe. He said, my life has changed. Naambia maisha yangu yamebadilika. This morning, he said, my life has changed. Leo asubuhi aliniandikia ujumbe, maisha yangu yamebadilika. My life has changed. Maisha yangu yamebadilika. Someone here, mtu hapa, God wants to give you the same kind of testimony. Mungu anataka kupe ushuhuda kama huo. That your life will change forever. Ambao maisha yako yatabadilika. Everything about you will change forever. Kila kitu kuhusu wewe kitabadilika kabisa. All hands, but eyes closed. 1 second. Kila mtu funga kichwa chako.
yako, you are here today and you want to surrender your heart to Jesus. Uko hapa na unataka kuachia maisha yako kwa Yesu. You want this oil of God's favor and blessing and greatness to come upon your life. Unataka mafuta haya ya ukuu wa Mungu yaje juu yako. Wherever you are, place your right hand on your chest. Popote ulipo unataka kuokoka. Quickly now share. Mkono wako wa kulia weka kifuani mwako. Quickly, I would like you to say this prayer with me right now wherever you are. Haraka ningependa kuomba na wewe maombi haya. Say this after me. Rudia maombi haya nyuma yangu sema. And a miracle will take place in your life right now. Na muujiza utatokea hapo hapo. Say this after me. Sema maombi haya nyuma. Heavenly Father. Sema Baba wa mbinguni. I come to you today. Naja kwako leo. Come on, say it. Those of you with your hands on your chest, say it now. I come to you today in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. I believe in my heart that Jesus died na mimi moyoni mwangu Yesu alikufa and rose again for my own sake. Na akafufuka kwa niaba yangu. Jesus, come into my heart. Yesu ingia maishani mwangu. Be my Lord and be my Savior. Uwe Bwana na Mwokozi wangu. Write my name in the book of life. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Deliver me from the hand of the enemy. Nikomboe kutokana na mkono wa adui. Deliver me from sin. Nikomboe na dhambi. And from today. Na kuanzia leo. Engrace me. Engrace me. Nipe neema. To serve you all the days of my life. Ya kukutumikia maishani mwangu mote. Thank you for accepting me. Asante kwa kunikubali. Thank you for having mercy upon my life. Asante kwa kunilehemu. In Jesus' name, katika jina la Yesu tumeomba. Amen and amen. Amen. Praise God. Bwana asifiwe. You prayed that prayer with me? Umeomba maombi yangu hayo na mimi? I'm excited. Nimefurahi. I want to pray for you right now. Nataka nikuombee sasa hivi. So that God's power can come upon your life from today and forever. Ili nguvu za Mungu zije maishani mwako kuanzia leo na milele. So wherever you are, you prayed that prayer with me right now. Popote ulipo umerudia hayo maombi nyuma ya mtumishi wangu. Pick up your Bible and your bag. Chukua Biblia yako, begi yako. Walk up here to the front. Jombele. Let me pray for you right here. Acha nikuombee hapa. And God's power. Na nguvu za Mungu. Shall come upon your life from today. Zitakuja juu yako kuanzia leo. And your story will never remain the same again. Habari zako zitabadilika. Praise God. Bwana asifiwe. Clap for them right now from wherever you are. Wapigia makofi wanapokuja. My brother, my sister, come on, keep coming. God bless my brother. God bless my sister. Jo, dada yangu jo. Keep coming. I'm waiting for you right now. Endelea kuja na kungoja. You pray that prayer wherever you are. Umerudia maombi yao nyuma ya mtumishi popote ulipo. Bible your bar. Chukua Biblia yako. Watch up here right now. Jo hapa mbele. God is about to change your story forever. Mungu anaenda kubadilisha habari zako. God bless it. They are coming. Wanakuja. Clap for them as they come from everywhere. Wapigia makofi wanapokuja. Keep clapping. I'm waiting for you right now. Endelea kupiga makofi wanakuja. Jo. Come. We're waiting. This is your opportunity for a turnaround, for a change of story. Your life will never remain the same again. Clap for them as they come. Keep clapping, keep clapping. They are coming. Wanakuja. They are coming. Wanakuja. Today is your day. Hold it quiet. Some of you are there as I'm talking right now. Something is speaking to your heart. I'm telling you, go forward. Go forward. That is the voice of the Holy Ghost. That's the voice of power. That's the voice that wants to change your life right now. But at the same time, some other voice is saying to you, stay where you are. Don't mind them. You have prayed and it's enough. That second voice is the voice of stagnation. That's the voice of the enemy. That wants to tie you down to where you are. Come on, respond to that voice right now. Come. God bless you. Respond to the voice talking to you to go forward. Come. Respond to that voice. That's the Holy Ghost talking to you right now. Come. God bless you. Clap for them as they come. You are blessed. Stop looking to your neighbor left and right. Stop that. Come. There is no one there. No one standing there that can change your story. None of them can bless you. Even if they give you anything today to finish tomorrow, only God can change your life forever. Come right now. God bless you. God bless you. God bless you. Praise the name of Jesus Christ. Now, those of you who are still coming, come quickly. And those of you in front, congratulations.
Congratulations. Beginning from today, leo, your story will never remain the same again. In the name of Jesus Christ. La Yesu. Now, Father, I pray for them. Sasa naombea baba. And I decree in the name of Jesus Christ of Nazareth. Na la Yesu Nazareth. Let the power of the Holy Ghost acha nguvu za Roho Mtakatifu come upon you right now in the name of Jesus Christ. Zije juu yako katika jina la Yesu. I pray that your feet be established in the house of God forever in Jesus' name. Naomba miguu yako idhibitishwe ndani ya nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. By the power of the Holy Ghost. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Whatever handwriting of evil is at work in your life, I command be destroyed right now and be wiped away in the name of Jesus Christ. Kila maandiko ya adui kinyume na wewe natamka leo yafutwe na yaharibiwe katika jina la Yesu. Receive your deliverance right now in the name of Jesus Christ. Pokea ukombozi wako katika jina la Yesu. You are blessed. Umebarikiwa. In Jesus precious name. Katika jina kula Yesu. Praise God. Bwana sifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Utukufu kwa Bwana. Congratulations. Hongera. Because beginning from today, kuanzia leo, a new chapter is opening your life. In Jesus mighty name. Katika jina kula Yesu. Now I would like you to go along with this our official. Ningependa sasa mgeuke kushoto kwenu mfuate yule binti. We are going to be blessing the oil right now. Tutakuwa tukibariki mafuta. But where you are going to, lakini kule unaenda, they will give it to you also. Watakuletea mafuta huko. You will hear all the prayers here. Utasikia maombi yote. And the blessing shall come upon your life also. Na baraka hizo hizo zitakuja. You are not going to miss anything at all. Hautakosa chochote. Now I'd like to turn around, follow them as they go. Come, clap for them as they go. Mfuate, wafuate huko wanapoenda. Turn to your left hand side and follow. Kushoto kwako wafuate. Clap for them as they go. Wapigie makofi wanapoondoka. Are you excited at all? Jao umefurahia sasa. With what God has done this kwa morning. Mungu amefanya leo. Give him a shout of praise. Piga kelele ya shangwe.